Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Star TV. Karibu sana bwana katika kipindi cha Tuongea Subuhi, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ambayo siku ya Jumanne ambayo ni kilele cha maadhimisho ya sherehe ama ya siku kuu ya wakulima ya 88 kwa mwaka huu 2023. Na katika siku mwaka huu sherehe hizi zinafanyika kitaifa huko Mbeya, na kimsingi inasemekana kwamba ama inasemwa haya ndio maadhimisho ya kwanza ya kimataifa ya 88 ambayo yanafanyika huko Mbeya, jijini Mbeya, katika viwanja vya Joni Mwakangale. Na hapa mkoani Mwanza sherehe hizi zinafanyika katika viwanja vya Nyamhongoro. Na katika siku hii tunaenda kutazama, pia tutakuwa na watu hapa, tunaenda kuangalia je, sherehe hizi ama sikukuu hizi, sikukuu hii ya wakulima kwa mwaka huu 2023 imetimiza haja ya wakulima ama imeleta tija kwa kiasi gani kwa wakulima. Juliana, naomba nibadilishie namba hapo. Namba tutakayotumia hii leo itakuwa ni 0742 91 1967, 0742 hiyo hapo 0742 91 1967. Kwa maana hiyo tutakwenda kujadili swala, tutaliangalia kwako, tutafanya tathmini yetu, tutafanya tathmini na wakulima wenyewe ama na wadau wa sekta ya kilimo, wakiangalia tathmini yao katika sherehe hizi za 88 kwa mwaka huu zimewapatija wakulima kwa kiasi gani. Na hapo baadaye tutaungana nao hapa ni kama saa 2 hivi, tutaungana na wageni wetu kutoka viwanja vya Nyamhongoro. Sasa lakini pia katika kipindi hiki hii leo utakwenda kutazama, utakwenda kufahamu bima na faida zake. Je, umekata bima ama unayo bima ama unafahamu bima na faida gani, aina za bima na mambo kadha kadha. Pia utaweza kupata elimu hiyo hapo baadaye. Lakini kama ilivyo ada tutakwenda kuangalia ni nini kimejiri katika vichwa, katika vyombo vya habari ama katika taarifa za habari ndani na nje ya mipaka Tanzania. Ni nini imegonga vichwa vya habari ama imeteka vichwa vya habari katika majukwaa mbalimbali ya kihabari. Lakini pia utaenda kuangalia uchambuzi wa magazeti. Kutoka uchambuzi wa magazeti tutaingia moja kwa moja katika mjadala wetu wa siku. Mwenyeji wako ni mimi Al-Habib Abdullah Osman Firuz, na kama kawaida leo sitokuwa peke yangu, kama ilivyo ada nitakuwa na mwenzangu Jehovah Leslie Kishia. Karibu sana bwana. Asante sana za vipi hali? Mimi nipo poa, vipi wewe? Mimi salama. Sasa upendeza bwana. Okay. So wajua tena mambo ya wadada sasa. Yo umepata 88. 88 kule wanauza na hivyo vitu, si ndio? Ukienda kule unapata. Uhakika unapata pale wewe tu umejitoa kwa kiasi gani kufika maeneo hayo. Okay. Lakini pia kimsingi leo tunaadhimisha. Lakini pia leo ni kilele cha wiki ya unyonyeshaji. Na katika kilele hiki cha wiki ya unyonyeshaji pamoja na mambo mengine tulikuwa tumezungumza hapa juzi, tulizungumza na wataalamu wa lishe, kimsingi kuhusiana na masuala ya lishe kwa wajawazito pia na kwa watoto. Lakini pia ukifuatilia Star TV katika wiki hii tumekuwa na vipindi vingi kuhusiana na masuala ya wamama wanaonyonyesha ama wamama wajawazito pamoja na watoto, kwa sababu tunaambiwa kinga ya kwanza ya mtoto inatoka kwa nani? Kwa mama, maziwa yake ya kwanza. Kwa yale maziwa ambao huyu mtoto anayapata, kimsingi inabidi ayapate kisawasawa, kwa sababu anasema miezi 6 ya kwanza mtoto anatakiwa kunywa nini? Maziwa ya mama peke yake. Lakini kishatoka pale, ile miezi 6 ya kwanza ndo anaanza kumchanganyia na ugali. Hapa kumekuwa na mambo mengi, wengine na changamoto nyingi zimeonekana kutokea kwa hawa mama ambao wananyonyesha. Wengine wanakosa maziwa, anasema hayatoki. Wengine wanaona watoto hawashibi. Alafu kuna wengine wanasema kwamba watoto wanasikia kiu. Kwamba wanawapa na maji. Ndio. Wengine watoto wakishatimiza miezi 2 3 mtoto anakula sana. Anampa ugali anakula sana. Kwa hiyo hii yote tumeangalia, na tukaangalia pengine changamoto hii inasababishwa na nini, na wataalamu wamejadili kwa kiasi kikubwa. Lakini katika kilele hiki wanawake kwanza wanaendelea kutakiwa kutumia njia sahihi za unyonyeshaji baada ya kujifungua ili kuimarisha afya za watoto na kuepukana magonjwa mbalimbali yanayowakabili watoto wengi kutokana na kukosa maziwa ya kutosha ya mama. Sasa kina mama ama wanawake ambao mnanyonyesha, jitahidini basi kufuata hizi taratibu za unyonyeshaji kama hapo awali ambapo tumetoka kuzizungumza kwa kiasi kikubwa. Sasa tuangazie, tumshirikishe na mtazamaji wetu. Leo ni kilele cha wiki ya unyonyeshaji, lakini pia ni kilele cha hii sherehe ama maadhimisho ya 88 sikukuu hii ya wakulima. Hebu wewe tuambie, umeona tija gani? Ama umeona sikukuu hii ya 8/8 ama sherehe hii ya 8/8 kwa mwaka huu imekidhi kwa kiasi gani mahitaji ya wakulima? Sahihi. Unaona imekidhi kwa kiwango gani mahitaji ya wakulima? Je, kile ambacho tulikuwa tunategemea kukipata katika sherehe hizi kimepatikana? Lakini pia unaweza ukachanganya na ukiunganisha na wiki hii ya unyonyeshaji. Unaona elimu iliyotolewa katika kipindi hiki kwa wiki hii nzima tangu Agosti 1 ilipoanza mpaka sasa hivi. Inatosha. Elimu hiyo inatosha kuwatoa ama imetosha kwa kiasi gani kuwaelimisha Watanzania ama watu ama wakina mama ambao wananyonyesha? Je, imewatosha kwa kiasi hicho? Na utatuambia kama unahisi imetosha ama kuna sehemu imepelea. Unaweza kutuma ujumbe wako, lakini pia ukapiga simu, sisi tutapokea hapa, na namba ndio hizo hapo 0742911967. Tutaendelea hapa kupokea simu, lakini pia tutajibu au tutasoma ujumbe wako. Sasa tuendelee tuanze kwenye sehemu yetu ya kwanza kipindi ambao tunayojiri katika habari. Sasa kwenye yaliyojiri tuangalie makamu wa rais Daktari Philip Mpango. Yeye amesema kimsingi alikuwepo mkoa wa Dodoma, na alipokuwepo huko Dodoma alizungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na vijana. Sasa kabla tujaendelea na Philip Mpango, tupokee hii simu ya kwanza ya mtazamaji, tusikie maoni yake. Imekata. Sawa, kama imekata mtazamaji unaweza kaendelea kupiga. Tuendelee kwanza na hii taarifa ya makamu wa rais. Sasa huko Dodoma yeye akasema hivi, akazitaka halmashauri zote nchini kuunganisha vijana katika shughuli za uzalishaji ili kurahisisha huduma za kitaasisi zenye lengo la kusaidia kutatua changamoto zinazowakabili, na kukumbusha tarehe 12 mwezi huu wa 8 ni siku ya vijana. Ni siku ya vijana kimataifa. Kwa tutaliangalia hii ya pili kwa undani. Tupokee hii simu. Kwenye line ya simu. Hello. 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 Naongea na nani kutoka wapi? Kutoka Mbeya. Naongea na nani? Kutoka Mbeya. Na kutoka Mbeya unaitwa nani bwana? Ndugu. Unaitwa nani? Karibu kwa maoni yako. Nadhani pia ni kwa sababu yeye anajisikiliza au anajitazama, ndio maana mtandao kidogo unakuwa changamoto. Hebu tungeomba upunguze sauti ya runinga yako. Okay, amondoka Yohani. Mtazamaji ukipiga simu, tusikilize kupitia simu yako. Usisikilize kupitia hiyo runinga yako, kwa sababu unafanya mambo yanaingiliana na sauti zinakuwa hazieleweki ama zinaingiliana. Sasa haya mpokee, nadhani ndio huyo ama ni mwingine. Kwenye line ya simu. Hello. Hello. Naongea na nani kutoka wapi? Kutoka Mwanza, Tanzania. Kutoka Mwanza. Karibu bwana, tupe maoni yako. Mimi kwa upande wangu napenda kushukuru serikali. Ndio. Kwa namna jinsi tunataka kufikia vijana na kuangalia namna gani za kukuza uchumi. Okay. Lakini pia napenda kushukuru kwa maonyesho na nane haya, kuna vitu vingi vya kulima wanaendelea kujifunza, lakini pia kuna fursa wanapata wakulima. Ndio. Lakini upande wa vijana kwa anapenda kushauri hasa na maoni. Ndio. Waandae mipango ya mikopo ya ujasiriamali ili kuwawezesha vijana kwa hata katika hii uji kubwa ya kwenda kujitegemea wenyewe. So changamoto kubwa kwa vijana ni mitaji. Kwa hivyo wakifanya hivyo wanaweza wakakwamua vijana kwa namna moja ama nyingine. Sawa, tunashukuru sana bwana kwa maoni yako. Asante sana. Sawa. Sasa kwenye hili swala la vijana, tupata hiyo simu. Kwenye swala la vijana, makamu wa rais amesema amestaka halmashauri kuhakikisha kwamba zinaunganisha vijana. Zikishaunganisha katika shughuli hizi za uzalishaji. Kwa nini? Ili kurahisisha huduma za kitaasisi zenye lengo la kusaidia na kutatua changamoto zinazowakabili. Nadhani huyu ndio yule wa mwanzo. Ipokee hiyo simu alafu tumtazame makamu wa rais. Okay, mtata. Juliana, naomba utuwekee taarifa hii ya makamu wa rais kutoka huko jijini Dodoma, alafu tutarejea hapa. Makamu wa rais Daktari Philip Mpango ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma katika kongamano la vijana mkoa wa Dodoma lililowakutanisha vijana ili kuwaeleza mipango ya serikali kuhusu vijana. Halmashauri zitenge maeneo maalum kwa ajili ya uzalishaji wa mali kwa vijana, ikiwemo kuanzisha kongani zinazoendana na fursa zilizopo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kama ni kilimo, ufugaji, ufundi, biashara, na maeneo hayo wayatangaze. Jambo la tatu, wawaunganishe vijana na fursa za mitaji. Kuhusu swala la maadili, makamu wa rais Daktari Mpango akatumia fursa hiyo kukemea vitendo vya utovu wa maadili ambavyo vimekuwa vikifanywa na baadhi ya vijana. Vijana wengi wamekosa uadilifu na wamejiingiza katika vitendo visivyofaa. Baadhi ya vijana wamekosa uaminifu, wengine wamekosa utii wa sheria, wengine hata hawaitii serikali. Lakini pia bidii ya kazi ni ndogo, tamaa ya kupata fedha nyingi haraka haraka kwa njia zisizo halali, lakini wanashindwa kuwajibika kwa umma. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo matokeo yake ni makubwa kwa taifa kama halitashughulikiwa ipasavyo. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Deogratius Ndejembi akabainisha baadhi ya changamoto zinazowakumba vijana hapa nchini, huku wadau kutoka sekta ya fedha wakieleza mipango yao katika kuwasaidia vijana. Changamoto nyingine ambayo tunaiona sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni namna ya vijana hawa kupata taarifa ya mikopo hii. Wakurugenzi wa halmashauri na wengine wapo hapa wamekuwa hodari katika kutenga fedha hizi, lakini wale wanufaika wenyewe kuweza kufika na kujua fursa zilizopo imekuwa ni changamoto, nalo tunaliangalia, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mtafahamu kwamba serikali imeleta mpango wa ujenzi wa jamii ya vijana kwa ajili ya kesho ambayo inaitwa BBT, Build Better Tomorrow for Youth in Agriculture. Benki ya NMB imetenga zaidi ya bilioni 20 kwa mwaka huu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana wale wote ambao wanapita kwenye mafunzo hayo. Na tutawasaidia vijana kupata mikopo ambayo masharti yake ni nafuu, kwa sababu tunajua kabisa wanaanza shughuli hizo za uzalishaji na wanahitaji mikopo ambayo ina masharti nafuu. Kutoka jijini Dodoma, Moses, Star TV. Sawa, sasa tusalie hapo kwenye swala hili la vijana, kwa sababu tayari tumeshaona kile ambacho kimezungumzwa na mipango ya serikali, lakini pia vijana wanaonekana kuna baadhi ya tabia ambavyo sio sahihi, sio vizuri. Uaminifu hakuna. Hamna uaminifu. Wanakosa fursa kwa sababu ya kutokuwa na maadili kwa kuwe. Yaani rushwa, maadili ambavyo sivyo sahihi, sio vizuri. Kwa kumbe kuna wakati mwingine vijana nimesikia hapo makamu wa rais anazungumzia swala la vijana kuhitaji mafanikio ya haraka sana. Wanafanya pite njia ambazo sio sahihi. Lakini kimsingi hata siku ya jana makamu wa rais Dr. Philip Wesley Mpango yeye amemtaka waziri ofisi ya nchi tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Angelina Kairuki ametaka kuandika barua kwa wakuu wa mikoa wote nchini kuhakikisha wanaandaa kongamano la vijana ambalo litabaini fursa ambazo zipo katika maeneo ya kila mkoa. Kwa hiyo kila mkoa atakiwa pokee barua. Hiyo barua itakuwa aandae kongamano ambalo litaonesha fursa mbalimbali zilizopo katika eneo lake kwa sababu ya vijana. Sawa, sasa wakati tunaangalia fursa hizo za vijana, kuna fursa nyingine kwenye kilimo. Katibu mkuu kiongozi wa balozi Daktari Moses Kasiluka amewaasa vijana waliopo kwenye programu ya kielelezo Jenga Kesho Iliyo Bora, ile BBT, ambayo hata kwenye taarifa hii ambayo imepita hapa tumeona Isaac Masusu akizungumzia kwamba vijana sasa waliopo kwenye programu hiyo ya kilimo wahakikishe wanafanya vizuri zaidi na kutumia fursa hiyo waliopata ili kufikia malengo ya serikali. Kwa sababu vijana hawa wamechukuliwa alafu wakawekwa eneo moja pale jijini Dodoma kwa ajili ya kupewa mafunzo ya kilimo. Baadaye tunaambiwa hawa vijana watapata fursa ya kupewa mikopo ambao wataenda kuendeleza hizo shughuli zao ambazo wamepewa ama wamefundishwa, wanaenda kufanya vile vitu kwa vitendo. Sasa wameambiwa watumie fursa hizo vizuri kwa sababu wakati mwingine fursa zipo, fursa tunaipata, lakini tunaitumia kwa kiasi gani? Hiyo ndio changamoto. Basi tumtazame katibu mkuu kiongozi kutoka hapo Dodoma, alafu tutarejea hapa studio mtazamaji. Tuwekee taarifa ya Kusiluka tuwekee hii taarifa alafu tutakuja hapa. Wakati wa matangazo wanaendelea kuitafuta hiyo taarifa ya Moses Kasiluka, tutaiona wakisha tuwekea, lakini kimsingi tulijadili hili. Wakati mwingine fursa ya kilimo inaonekana yani sio yenye kupewa kipaumbele sana na vijana. Unadhani shida inakuwa wapi? Kwa upande wa vijana mimi naweza nikasema ni kutokana na mitazamo au na taswira tulizonazo katika akili zetu. Unajua sasa hivi vijana ni tofauti na wakati wa nyuma. Vijana sasa hivi wanaangalia wapi mteremko. Sasa hivi vijana wanaambiwa hapa tayari hii taarifa imeshafika. Mimi naomba tuwekee tumuangalie katibu mkuu kiongozi. Kazi mnaofanya vijana ni kazi nzuri sana. Wengi walikuwa wajui mko kimya, lakini kumbe mambo mnayofanya ni mazuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais angependa kuona zaidi. Mimi nimeshuhudia mnafanya kazi nzuri, lakini jitahidini. Sasa mmepewa fursa, lazima fursa hii mtumie. Sawa sawa. Sawa, huyo alikuwa ni Moses Kasiluka akizungumzia swala hili la Building Better Tomorrow ama BBT kama inavyotambulika. Lakini pia kulikuwepo na Riziki Shemdoe ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambaye amesema wizara imeweka mipango thabiti ama mpango maalum kwa vijana hao baada ya kumaliza mafunzo kwa kupatia maeneo na mkataba miaka mitano pamoja na mtaji utakaokuwa amepata wakati wa mafunzo ili kuendeleza biashara ya kunenepesha ng'ombe. Umeona sasa hapa kile ambacho fursa mbalimbali kuzungumza. Wakitoka kwenye mafunzo wanapewa mtaji, wanapewa na mtaji. Sasa hii inategemea kile ambacho umekipata unaenda kukitumia vipi. Mtu mtazame na Shemdoe kwanza. Kama tunataka kufanya kwamba hao vijana wakishamaliza haya mafunzo tunaita ya mwaka, ule mtaji walioupata kutokana na ile faida waliosema wameipata pale, sisi tutawatengenezea maeneo similar na haya hapa. Alafu tutawapandisha hapo kwa muda wa miaka mitano. Yani wakitoka hapo sasa miaka mitano akishafanya kazi pale, tayari ameshajiweza, ameshakuwa tajiri, anaweza kwenda vijijini huko kutafuta ardhi ya kwake huko ili aweze kufanya. Sawa, huyo alikuwa ni Riziki Shemdoe, Professor Riziki Shemdoe amezungumzia swala hilo la kuwapa hawa vijana atakaomaliza hii program maalum. Wakimaliza watapewa mitaji na eneo. Tuone muache kubeti vijana, ulichojifunza ndicho unaenda kukifanya, na muache kubeti vijana. Vijana na beti. Vijana wanatafuta mteremko bwana. Serikali inafanya mipango mbalimbali, mikakati mbali, lakini wanatafuta mteremko. Wapi ni teremki? Sasa kwenye kuteremkia hapa itabidi wateremkie kwenye kilimo. Ndio. Mikakati mbalimbali. Tuachane na hiyo. Tuachane na taarifa hiyo, tuende kwenye taarifa nyingine. Na sasa hapa tuangalie juu ya swala zima la matumizi ya vyandarua. Kumekuwa na changamoto wakati fulani kulikuwa na vile vyandarua vilikuwa vinatolewa kwa ajili ya mama mjamzito, kwa ajili ya kumkinga mtoto kutokana na malaria. Lakini imeonekana kuna shaka sehemu fulani. Watu bado wana mawazo hasi kuhusiana na vyandarua. Wengine wanaambiwa vyandarua ni vibaya. Wengine wanaambiwa vyandarua hivi vina sumu, sio vina nini. Hebu tupokee kwanza hii simu hapa. Alafu kuna mtazamaji amepiga wakati muda mrefu, na sasa wakati tunataka kupokea naye amekata. Haya, bado una nafasi ya kuendelea kupiga hapo, sisi tutapokea. Sasa wakati tunaangalia hili, uko unasikia kipindi kile unaambia bwana vyandarua hivi sio vizuri. Vyandarua hivi vinasumu. Wanapokea ile vyandarua, wanafanya kwenda kufanya uzio wa mboga, kwa bustani ya mboga. Hata vifaranga pia. Vifaranga vya kuku. Ila ni mitazamo mibaya ambayo wanayo wazazi baada kupata ile vyandarua. Hem, tupokee kwanza hii simu alafu tuendelee na hili swala. Habari ya asubuhi. Tazamaji, habari ya asubuhi. Hello. Salama, habari ya asubuhi. Huku salama kabisa. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi bwana? Niko Dodoma. Kutoka Dodoma, karibu sana. Unaitwa nani? Ninaitwa Moses. Sawa, karibu, tunaomba maoni yako kwa ufupi kabisa. Yeye anakuja kwenye swala la kilimo. Ndio. Swala la kilimo tatizo kwamba hakuna watu ambao wanasaidia kwenye watu wa kilimo. Labda kwa mfano mvua inapoanza kunyesha, watu watembee wale waliofanyia kilimo watembee kwenye mashamba na kuelekeza watu walime vipi. Okay. Inakuja kwenye mikopo. Ndio. Mikopo inakuwa ni migumu sana, kwa sababu mtu unachukua mkopo hapo, mikopo hiyo ndio inalipa kwa wiki. Mkopo kwa wiki utakusaidia nini? Ndio. Wewe ulitaka iwe kwa muda gani bwana? Mikopo ya kilimo. Mikopo ya kilimo kwa uzuri wake hiyo kwa mwaka. Okay. Alafu na hapa haya mapatia au masekta. Ndio. Yakupe bei. Sawa sawa. Tuna hili hapa mtu anapokopa awe na uhakika wa kurejea, lakini sasa mtu mapatia masekta yako juu. Unafikiri kwamba saa zingine unaweza kalima mwaka mwingine ukakosa. Unakuwa uko roho juu kwa sababu ya ile deni. Okay, sawa, tumekusikia, zimefika. Asante sana bwana. Sawa, sasa hili limefika na kimsingi wale wenye jukumu hili ama wanaotakiwa kulifuatilia swala hili walitilie maana. Nimetoa maoni yake hapo, yeye anataka mkopo iwe kwa mwaka. Naomba pokee hii simu ya mwisho alafu tumalizie hii taarifa hapa. Kwenye line ya simu, hello. Hello. Nzuri, naongea na nani kutoka wapi? Tunaomba ongeze sauti kidogo tukusikie hapa ndani. Naongea na Konstantini kutoka Kigamboni. Kutoka hapo Kigamboni, karibu. Mimi maoni yangu ni kwamba kiangalie tu kuingia kwenye redio za habari, lakini sasa kwenye mfano vijana wengi waliotoka majioni na vijana wengi wamekata masomo na mitaji hawana. Lakini pia kuangalia hizo za mitaji, kama mfano za mitaji za halmashauri tunazosema tunawezesha vijana, bado inakuwa ni changamoto hata upatikanaji wake. Kwa serikali kama kweli iko serious kusaidia vijana waweze kuangalia namna ya vijana kupata mitaji, na kuzungumzia kwenye upande mmoja kwamba kilimo sawa, kila mtu ana passion ya kilimo, kila mtu anaweza kufanya biashara nyingine tofauti na kilimo. Ukija patikana ule mtaji, yana tu mtaji kwa sio kwa kutokana passion yake. Hapo tena hapo tuangalie je, huyu atapaa anaweza tutoe, lakini tusipokuja kwa upande mmoja kilimo na nini, bado ni changamoto na hii mtaji ni changamoto. Sawa, tunashukuru sana bwana kwa maoni yako. Sasa tusitishe zoezi la simu kutumalizie hili. Kwamba tuangalie hili sasa, na swala hili la vyandarua limegundulika huko katika mikoa ya Tabora na Kagera ambako kuna zoezi la ugawaji wa vyandarua kwa watu, na takriban watu tunaambiwa zaidi ya milioni 1 katika mkoa wa Kagera wamesajiliwa kwa ajili ya kupatiwa vyandarua, milioni 1 na laki 6 katika zoezi logharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.8. Na hii ikagundulika pale. Naibu waziri wa afya alikuwepo huko, daktari Godwin Mollel alikuwa huko na akagundua changamoto ya watu kuwa na mtazamo hasi, ama wenyewe alitumia jina la mila potofu kuhusiana na hivi vyandarua. Pengine Juliana, hebu tuwekee taarifa hii ya vyandarua, alafu akimaliza kuzungumza naibu waziri utaturejesha hapa studio. Uzinduzi wa ugawaji wa vyandarua kwa wakazi wa mikoa ya Kagera na Tabora unafanyika katika viwanja vya Mayunga vilivyopo katika manispaa ya Bukoba, zoezi lililoongozwa na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel, ambaye anatumia fursa hiyo kutoa rai kwa wananchi kuachana na mila potofu juu ya vyandarua hivyo. Perception potofu tusizipe uzito mkubwa, zikaleta alam kwenye jamii ambao haikuwepo. Kwa hiyo mimi nachodhani, kila kitu ambacho serikali yetu inasema iende itumike kwa binadamu imepitia hatua zote ambayo ni salama. Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Tabora Dr. Joni Mboya ameelezea sababu za maambukizi ya ugonjwa wa malaria kuendelea kuwa juu, huku mshauri mkazi wa USAID Naomi Cervantes akiwataka wananchi kuendelea kuweka mkazo wa matumizi sahihi ya vyandarua. Wananchi kutofeka majani marefu na vichaka vinavyozunguka nyumba zao na taasisi mbalimbali, mitaro ya barabara kutosafishwa vizuri, na hivyo kusababisha mazalia ya mbu kuwa mengi. Tunajua kwamba usambazaji wa vyandarua pekee hautoshi kutokomeza ugonjwa huu wa malaria. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kushirikiana na jamii, ambao ni pamoja na kutulia mkazo matumizi sahihi ya vyandarua, usimamizi wa mazingira, utambuzi wa mapema na matibabu. Kama sawa, ni taarifa hiyo kutoka huko mkoa ni Kagera kuhusiana na swala haya vyandarua. Wakati naangalia taarifa hii nikakumbuka mambo mengi. Wakati ule nilikuwa nakuuliza hapa, unakumbuka nini wakati unapewa hizi vyandarua? Naambiwa vyandarua hivi bwana msitumie, vina sumu. Lakini kimsingi sio Kagera tu, na kuna Bukoba sio na wapi. Yaani karibia maeneo mengi sana ili tatizo lipo na ni changamoto. Kuna siku bana, kuna siku kulikuwa kuna mama moja na mtoto akawa anaugua malaria. Sasa ni jirani yangu. Sasa jirani yangu mwingine akamuuliza, inakuwaje mtoto anaugua malaria kati kuna vyandarua vya bure? Alichomjibu akamwambia, nenda kachukue na wewe uathirike. Kwa hiyo tayari ni mitazamo ambayo watu wanayo na ni tatizo. Vina athari. Sasa itabidi serikali iendelee kubadilika, watu wabadilike. Serikali endelee kutoa elimu msingi kuhusiana na matumizi haya ya vyandarua, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana. Na serikali isitoe kitu ambacho kinaathiri watu. Kumbe haiwezekani. Yaani kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo lazima tu watu tujitahidi kuamini serikali na madaktari pia ambao wamepitisha vitu hivyo vitumike. Sawa, basi sisi tuhitimishe katika kipengele hiki ama sehemu hii ya kwanza. Tuende mapumziko kwa sekunde kadhaa, alafu tutarejea hapa tukichambua magazeti kabla tujaanza kuita wageni wetu hapa studio. Uongozi wa shule za Alliance Schools, Alliance Boys na Alliance Girls zilizopo Mahina jijini Mwanza unawatangazia wazazi na walezi nafasi za kidato cha 5 na kwa wanaohamia kidato cha 6 mwaka 2023 kuanzia mwezi 7 kwa gharama nafuu, kwa michepuo ya sayansi, PCM, CBG, PCB, biashara, EGM, EK na sanaa, HKL, HGL, HGE, HGK. Pia zinafundisha kompyuta na lugha za kigeni, yani Kiingereza, Kifaransa na na Kichina. Alliance Schools ni shule za bweni na kutu ambazo zina walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji. Shule zina maabara za kisasa pamoja na maktaba. Kwa matukio ya kidato cha 6 2022, Alliance Girls ilishika nafasi ya kwanza mkoa wa Mwanza. Kwa wanafunzi ambao hawana sifa za kujiunga na kidato cha 5 na wanahitaji kurisiti, nafasi zipo. Wajitu wasaidie kupata ufaulu wa kujiunga na kidato cha 5 form 5. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753 579032 au 0754 316975 au 0754 920340. Halo! Nasemaje? Hapo mkulima pale Radio Free Africa, Star TV na Kiss FM. Nani anatafuta njia ya mafanikio? Kwetu ipo. Wewe ni kampuni, taasisi ama sekta binafsi ama vikundi mbalimbali, makofi tafadhali. Hiyo ni sisi Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa. Tunakufungulia pazia upya la 88. Na mwaka huu ni Mbeya tena. Katika viwanja vya Joni Mwakangale. Mbeya Tumbo Gele. Kwenye maonesho ya mwaka huu hatukuachi bure bure. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Hapa ni sisi na wewe, banda kwa banda, wakulima na wafugaji, bila kusahau wadau wote wa kilimo. Na fursa zote tunaziweka kwenye kideo kupitia Star TV. Tutakwenda live na mwaka huu tena 88 inakuhusu. Tupige simu idara ya masoko 0625 991 764 au 0654 444 964 au 0628 595 787 na 0768 292 510. Kwenye 88 ya mwaka huu haachwi mtu nyuma. 88 2023, tangaza nasi tukufikishe katika kilele cha mafanikio. Wote mnakaribishwa. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Sasa twende kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambao ni uchambuzi wa magazeti. Tuangalie ni nini kimeandikwa katika magazeti mbalimbali kwa siku ya leo. Karibu Jehovah Leslie. Asante. Katika magazeti ya leo, gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika nini? Rushwa kutoaminika tatizo kwa vijana wetu. Vijana kumbe rushwa na waaminiki wakati mwingine. Na waaminiki. Hivi kwa nini vijana waaminiki? Janja nyingi. Kona nyingi. Kona nyingi. Vijana sasa hivi wataki shida. Wengine watuamini bwana. Tuaminiane nchi. Onyesha kuaminika na utaaminika. Haya, anasema kamari janga hatari vioni. Hapo ameandika nini? Ndoto za wanafunzi wengi huishia njiani kwa kutumia ada, fedha za malazi kwenye kamari. Profesa Kusikula ameeleza ukubwa wa tatizo vioni na madhila yake ya aliyekula shilingi laki 4 za ada afunguka mazito. Kwa kumbe kuna uwezekano hii michezo ya kubeti. Na unaona pale wameweka simu zile. Kuna simu lakini pia kuna ile wanaita slot, sio kitu kama hicho. Sio mzuri sana kwenye hii michezo. Unaonaga kwenye makasino wanakuwa na haya mambo. Kwa vijana wanatumia ada. Unatumia ada alafu beti nimekuwa nzuri kuliko elimu. Na mbaya wa ada ukiitumia utasema utarudisha. Hairudi hiyo. Yaani hicho ni kitu ambacho kipo. Hairudi. Ni swala jitahidi sana bwana. Nadhani ndio ile ya kutaka mafanikio ya mapema ndio naingia huko kwenye kutumia haya mambo mengi. Haya sasa bwana anasema Samia ashusha neema wenye tatizo la nyonga matibabu bure. Sawa. Hapa kuna madaktari zaidi ya 60 kutoka Marekani wanakuja nchini Tanzania. Kwa hiyo hapo matibabu bure. Ukitaka kuruka? Kagera na nyonga, naga na nyonga. Sawa. Lisu ashangaa dola kutoweka, azuru kaburi la mawazo Geita. Anasema bosi mpya TANROADS aanika mikakati yake. Kurasa wa pili utapata taarifa hiyo gazeti la Mwananchi. Lakini pia anasema MAT yashikilia msimamo wa waliofeli kwa waliofeli. Wale madaktari. Wametaka kuundwa kwa kamati kwa ajili ya kupepeleleza tatizo nini. Kwa nini wamefeli? Sasa wame nani? Uwezo hamna. Hamna tatizo wa nusu darasa. Hasa nusu darasa kiveli kwani tatizo liko wapi? Kwamba mkuelewa wote yani nusu nyingine sio wamefaulu? Lakini kwa nini? Unajua sisi tunaamini kwamba kwa mfano mimi asingekuwepo hata mmoja ambaye amefaulu. Tungejua kuna tatizo. Lakini kama nusu wamefaulu, nusu wamefeli, sawa, lakini sawa waangalie. Huenda kweli kuna shaka. Kwa kawaida haiwezekani nusu ya darasa kufeli. Kwa kawaida yani haiwezekani. Na hiyo kawaida mnapimaje? Unajua unasema kwamba wote mnafundishwa darasa moja, inakuwaje hawa wanafaulu hawa wanafeli? Mimi nitakwambia wakati tunasoma sekondari, shule hizi za kata, ufaulu wa wanafunzi ulikuwa mdogo sana. Kwenye wanafunzi 100 mnaweza watano tu ndo mkaenda form 5 na form 6. Na ilikuwa haifanyiki huo yani, na wote tulikuwa tunasoma sehemu moja. Lakini tumezoea ni ngazi za chini shule ya msingi na kuendelea. Haya, sawa. Tukienda gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe ameandika nini? Anasema ukumbi wa furika hukumu kesi ya bandari ikisogezwa. Sawa, tuendelee. Jopo la madaktari bingwa mifupa Marekani laweka kambi nchini, kurasa wa 5 taarifa hiyo. Ile nyonga. Taarifa nyingine inasema fidia ya ajali lori la mafuta da bado kitendawili. Hapa kwenye fidia hapa na sababu baadaye atakuja mtu wa bima. Na tutamuuliza kwenye haya masuala. Hii bima ya hapa inakuaje kuaje hiyo mtu atalipwa? Haya, kuna ripoti maalum imeandika nini? Inasema usafishaji kucha mitaani unavyobeba hatari kiafya. Huwa unaenda kusafisha kucha, najua. Hilo najua na nishakuona mara nyingi. Soma hii ripoti. Usinilazimishe basi. Angalia taarifa nyingine inasema nini? Anasema Yanga yaionya Azam ngao ya jamii, kurasa wa 24 katika gazeti hilo. Tuende kwenye taarifa nyingine. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo ameandika kitu gani? Wamarekani wamuunga mkono Samia tiba bure. Ndio ile swala la nyonga. Hilo gazeti la Habari Leo. Sawa. Taarifa nyingine inasema serikali yabadili utaratibu mikopo ya 10%. Tuende tukaangalia kurasa namba ngapi? Kurasa namba 4. Tanzania yazidi kufanya kweli masoko ya mazao. Tutaligundua hili sasa hapa wakija wageni tuwaulize kweli. Majaliwa ataka udhibiti magari ya serikali. Udhibiti wa kiasi gani mtazamaji unaweza kuikuta habari hiyo katika ukurasa wa 7. Lakini pia anasema Mpango vijana muhimu katika kukuza uchumi, ukurasa wa 2 taarifa hiyo. Lakini pia mume asimulia mkewe, shemeji watatu kufa pamoja, ukurasa wa 7 taarifa hiyo. Yani ndio kwenye ile ajali. Sawa, twende kwenye gazeti lingine. Gazeti la Uhuru linasema kibano madereva wa serikali wadanganyifu. Kumbe huwa anadanganya wakati mwingine madereva wa serikali. Madereva wanadanganya. Naenda umbali wa kiasi misele. Alafu pia mtatumia mafuta kiasi fulani alafu kumbe unachepusha kwa namna nyingine. Sawa, maagizo ya Dr. Mpango TAMISEMI. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia pale wakati ule kuhusu swala la vijana tuligusia hiyo. Taarifa nyingine inasema msajili kuja na mwarubaini migogoro vyama vya siasa. Msingi kweli, hii ni muhimu sana. Aje nao mwarubaini tuone watakunywa. Speaker aitaka wizara kuinua zao la karafuu. Wizara ya kilimo hiyo. Zao la karafuu. Balozi azinadi bandari za Tanzania SADC. Sawa. Ndokaza mabalozi wakati mwingine balozi ukienda tunajie basi vitu vyetu vilivyokuwa navyo huko. Taarifa nyingine nasema amuunguza mwanawe maji ya moto akidai kudokoa mboga. Mwae kudokoa mboga? Mungu kweli nilisha doko. Nilisha doko. Hapana. Wakati mwingine kuna vitu asilimia nyingi ya watoto wanapitia. Ni hatua za ukuaji. Sasa wakati unamfunza huyo mtoto kuna namna unapaswa kumfunza. Hii ni tuseme ni ukatili, ni adhabu kubwa sana. Tuangalie katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wameandika nini bwana? Asante sana nipe hiki kijiti. Gazeti la Mwanaspoti wameandika kelele zenu mwisho Novemba Simba yaanzia Manungu ya baki Uhuru. Nadhani ni ile ratiba sasa ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini Yanga yenyewe yakimbilia Azam Complex, wataenda kucheza mchezo wao pale Azam Complex. Lakini taarifa nyingine inaonyesha hapa wachezaji, na hapa kwenye hii picha kunaonekana wachezaji ni Fabrice Ngoma na Skudu Makudubela huyu wa Young Africans. Lakini tunaona pia kunasema kwa takwimu Shemalon ni balaa. Shemalon bwana huyu ni beki kisiki wa timu ya Simba. Lakini nasema mbunge anogesha Zuberi Cup, mshindi wa 3 hadi nyakulia 250,000. Haya ni miongoni mwa taratibu zinazoendelea, lakini Gamondi anasema tuko kamili, afichua siri. Mtazamaji, na hapa tunahitimisha katika kuchambua haya magazeti, na hivi punde tutakuwa na mgeni wetu hapa tukizungumzia swala zima la bima, akituelewesha faida za bima ni nini, nyingine aina za bima na mambo kadha. Juliana tubadilishie tu hapo, tubadilishie ili mgeni wetu aje tuzungumze naye kuhusiana na swala hili la bima. Au wananiambia hapa twende mapumziko ya sekunde kadhaa, hivi alafu tukija tutaendelea na mjadala wetu tukianzia hapo. Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja, na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakao ambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi, iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi, kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi. Karibu sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Tuongea Asubuhi, na sasa hapa tunaenda moja kwa moja kuangalia bima na faida zake. Wakati fulani unaweza ukawa umekumbwa na changamoto, hapana, sio maboresho ya sera ya elimu bwana, ni bima na faida zake, faida za bima. Sasa wakati fulani nilikuwa nazungumza hapa, unaweza ukakuta wafanya biashara wanalia vyombo vyao ama vifaa vyao ama zile bidhaa zao zimeungua wakati fulani, lakini wewe kama Mtanzania unatumia vyombo vya moto, umepata ajali, umepata changamoto yoyote, tunaangalia bima na faida zake. Bima na faida zake, umepata changamoto katika namna moja ama nyingine, umepata ajali. Wakati nilikuwa nazungumza hapa kuna namna unatakiwa ufidiwe, kuna kitu unatakiwa ulipwe pale. Lakini sasa katika hili tumeona tusizungumza wenyewe, tukamtafuta ndugu yetu Mary Lawrence Maginga ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha mawakala wa bima kanda ya Ziwa. Sasa hapa yeye atatudadavulia bima pengine ni nini, na tuambia aina za bima, na yeye atatoa uchambuzi mzuri. Na wewe sasa kama mtazamaji ukiwa na swali kuhusiana na masuala ya bima, unaweza tu ukatuma ujumbe wako hapa ama ukatupigia simu, ukaenda moja kwa moja kwenye jambo lako, alafu yeye akakutolea ufafanuzi mzuri. Dada Mary, karibu sana bwana. Asante sana. Ibu kuja mapema sana leo tunazingatia muda. Unajua watu wa bima na muda. Ndio. Sahihi, wako vizuri. Kishakata bima yake inabidi akishapata jambo apewe kwa wakati. Kwa tunaenda na muda. Sawa sawa. Karibu tuangazie hapa haraka haraka, tuangalie tunapozungumzia bima. Ndio. Bima maana yake nini? Kwa sababu watu ama serikali inaweza ikawa anasema jamani kateni bima, mtu anajua tu bima, lakini ukimuuliza bima ni nini anashindwa kutoa tafsiri yake. Sasa nyinyi kama wewe ni makamu mwenyekiti wa mawakala wa bima kanda ya Ziwa, tuambie bima ni nini? Sawa sawa. Kwanza habari za asubuhi. Naitwa Mary Lawrence Maginga kama ulivyonitambulisha. Ni makamu mwenyekiti wa chama cha mawakala wa bima kanda ya Ziwa, lakini pia ni mkurugenzi wa Bemila Insurance Agency na agency ya bima, na pia ni MC na kampuni pia mapambo. Kwa hiyo mnaongea pia na mfanyabiashara. Kwa hiyo hapa leo siku yetu pia tukizungumzia leo bima, bima kwanza ni mkataba ni mkataba baina ya pande mbili ambayo upande wa kwanza ni mteja wa bima, upande wa pili ni kampuni ya bima ambayo inakupatia hiyo bima, ambapo wewe mteja wa bima unalipa kiasi cha fedha kinachojulikana kama premium kwenye huo mkataba, na kampuni ya bima inakuhakikishia kukulipa fidia pindi unapopata majanga. Kwa hiyo bima ni mkataba. Ambapo ili sasa mkataba uwe halali, kwanza kabisa lazima mteja ulipe premium au hicho kiasi cha fedha kidogo ambacho kinakuwepo, lakini pia ni lazima mteja utoe taarifa ambazo ni sahihi. Unapoenda kukata bima lazima utoe taarifa ambazo ni sahihi, lakini pia lazima hiyo mali unayokatia bima iwe ya kwako. Mfano kama ni gari, hakikisha gari unalokatia bima ni la kwako na lina kadi ya gari imesoma jina lako. Kama ni nyumba, hakikisha nyumba ni ya kwako na hati inasoma jina lako. Kwa hiyo hakikisha ni miliki sahihi. Na kingine hakikisha unalipa kiasi sahihi cha ambacho unatakiwa kulipa, kitaalamu tunaita premium. Yaani unapoenda kukata bima kuna kiasi ambacho unatakiwa ulipe. Kwa hakikisha kile ile amount ambayo unatakiwa ulipe, kile kiasi cha fedha unalipa ambacho ni sahihi. Ili hata ukipata majanga unakuwa ni rahisi kufidiwa kwamba ni kiasi kilikuwa hiki na una risiti zako zote na unaweza kufidiwa. Hiyo ni bima. Lakini pia kuna aina tofauti za bima. Nilikuwa naenda huko. Hebu tuambie kuna aina ngapi kwanza za bima? Aina za bima ni nyingi, lakini kitaalamu wamezigawa katika magrupu mawili, ambapo kuna bima za maisha na bima za ajali na mali. Bima za maisha ndio hizi tunaziita life assurance. Ambazo zinakuwa mara nyingi ni za muda mrefu na wengi wanakata kwa mfano, mara nyingi life inaangalia zaidi mtu anapofariki. Mfano wewe leo una watoto. Baada ya miaka 15 watu wajua kama utakuwa. Unajua kifo kipo, japokuwa Tanzania wengi tunaogopa, lakini kifo kipo na lazima tutakufa. Baada ya miaka 5 au 10 au tegemei kama utakuwa hai au utakuepo. Lakini baada ya miaka 5 au 10 unatamani watoto wako wasome sehemu fulani au wawe na maisha fulani. Kwa hiyo bima ya maisha unaiweka kama njia ya kuinvest, yani ya kuwekeza, kwamba baada ya miaka 10 nipate kiasi fulani cha fedha. Lakini pia unaweza kuwakatia watoto wako kama unao, kwamba baada ya miaka 5 au miaka 10 kwa ajili ya elimu yao, kwamba kiasi kicha fedha kwa ajili wapate elimu. Nikupe tu mfano mdogo. Kwa nchi zilizoendelea, nchi za Marekani na nyingine huko, wenyewe huwezi kuona mzazi kafariki mtoto akalelewa na mjomba au kachukuliwa na shangazi, kwa sababu unakuta wengi wana bima. Kwa hata mzazi akifariki, ile bima inasaidia kukulea ile familia, kwa sababu tayari mzazi anakuwa ameshaweka bima kwa ajili ya familia yake. Lakini pia kuna hizi bima za ajali na mali ambazo wenyewe ziko nyingi sana. Kuna bima za magari, kuna bima za nyumba, kuna bima za moto, kuna bima za kilimo na kadhalika, zipo nyingi sana. Tukiangalia ambazo nyingi tunatumia wengi, bima za magari. Bima za magari kiukweli ni bima ambazo kila mmoja wetu anatumia kila siku. Au bima za vyombo vya moto kwa ujumla. Kuna pikipiki, kuna bajaji, kuna magari na kadhalika. Hizi ni bima ambazo tunazitumia. Lakini pia hizi bima nazo zimegawanyika. Kuna katika bima za moto, kuna bima kubwa na bima ndogo. Ambapo bima kubwa tunaita comprehensive cover na bima ndogo tunaita third party. Bima kubwa unapokata wewe miliki wa chombo cha moto, kama una gari lako, una pikipiki, una bajaji, inakusaidia kwanza wewe mwenyewe miliki wa chombo cha moto. Unapotokea umepata majanga ya chombo chako cha moto, labda kimepata ajali, kimeungua, kitalipwa kile chombo chako cha moto. Na pia ikitokea umemsababishia majanga mtu mwingine, mtu wa tatu, labda unaendesha gari lako umemgonga gari la mtu, utalipwa, yule mtu atalipwa fidia. Lakini pia ikitokea umeibiwa vifaa vyako vya gari, pia utapewa fidia. Na ikitokea gari lako limeibiwa pia unapewa fidia. Hiyo ni comprehensive. Lakini kuna hii bima kabla hujaenda kwenye nyingine. Na hii kwa mfano manake inaenda mpaka kwa yule umeendesha chombo chako cha moto umeenda umegonga mtu. Kwa maana hiyo bima yako itatumika pale kumsaidia kwa matibabu ya yule bwana. Ndio. Akiwa amefariki, bima pia inalipa fidia. Bima ni kitu kizuri. Na sio tu hiyo comprehensive, hata third party ambayo tunaita bima ndogo, ambao watu wengi tunaikata sana. Mfano wenye magari ya private watu tunakata kwa laki na 18 kwa magari yetu ya kawaida. Hii bima nayo ni nzuri sana. Japo watu wengi wa Tanzania wengi tunajua kwamba ni bima ya, wengine tunaita bima ya barabarani, wengine tunaita bima ya trafiki, wengine kwamba tu ili mradi uwe nayo. Yaani unakuta mtu amekata ile bima ndogo ila hajui ina faida gani kwake. Ile bima ina faida kubwa sana kwa wewe mtumiaji, kwa sababu kwanza inaitwa third party. Third party only. Yaani bima inahusu mtu wa tatu. Ikiwa na maana kwamba mtu wa kwanza ni sisi kampuni ya bima ambayo umekuja kwetu. Mtu wa pili ni wewe mteja ambaye umekuja kwangu kukata bima. Mtu wa tatu ni yule anayesababisha majanga ambaye hatumfahamu. Yaani wewe mimi nakufahamu wewe kata bima, wewe unanifahamu mimi kampuni. Lakini je wewe utamgonga nani? Hatujui utamgonga nani. Au utamsababishia majanga mtu gani? Hatuelewi. Kwa ile bima ya third party only unapokata, unaposababisha majanga kwa mtu mwingine, ile bima ndio inabidi imlipe yule mtu mwingine. Kwa hiyo bima hatutokulipa wewe mteja wetu ambaye ni mtu wa pili. Tutamlipa mtu wa tatu, ndio maana inaitwa third party, ambaye umemsababishia majanga. Mfano, unaendesha gari lako umegonga ukuta wa mtu. Badala kutoa hela yako mfukoni ulipe, inabidi bima ndio ilipe. Unaendesha gari lako umegonga gari la mtu. Badala ya kutoa hela mfukoni ulipe ile gari la mtu, bima ndio inabidi ilipe. Au umemgonga mtu na kadhalika. Kwa nini kwa Tanzania ni lazima kukata hiyo third party ambayo ni bima ndogo? Kwa sababu watu wengi walikuwa kusababisha majanga barabarani, wanagonga wanakimbia. Kwa unakuta mtu anaendesha gari, amegonga labda gari la dada hapa mfano. Ukishamgonga hujui utamlipa nini, una hela. Kwa hiyo inabidi ukimbie. Unapokimbia na labda unapata ajali tena au unasababisha majanga zaidi. Kwa sababu unakuwa umepanic. Lakini kwa sasa hivi ukimgonga mtu unapaki pembeni, mnaelewana, mimi nina bima hii hapa. Kampuni ya bima inamlipa. Na huyo ambaye kwa mfano mimi ndio mtu wa pili sasa, nikaa nimemgonga mtu wa tatu. Na mimi pia gari langu likawa limeathirika, na mimi ninalipa. Hapana, ulipi. Ile ni third party, inahusu mtu wa tatu. Hiyo bima ndogo kwa ajili ya mtu wa tatu ambaye wewe utamsababishia majanga. Mimi nitafaidika nani? Faida yake badala wewe kutoa hela mfukoni, umlipe yule mtu. Mfano bima kwa magari ya private ni laki na 18 tu. Lakini naweza kusababisha umetokea umemsababishia majanga mtu labda ya laki 5. Gari yake vifaa ndio kutoa laki 5. Badala kutoa laki 5 mfukoni umlipe yule mtu, bima ndio inatoa. Kwa hiyo mimi nitatoa kutengeneza la kwangu, lakini sio ya yule mtu. Sio la yule mtu. Kwa hiyo faida utakayopata wewe, ungekuwa huna bima ungetoa mara mbili, ungetengeneza lako na yule. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa imekusaidia kusave amount fulani ya pesa. Pesa zako imekusaidia hapo kusave hela, kwa sababu ungetoa kumlipa yule na kwako pia. Kwa badala kutoa kumlipa yule, inakuwa imekusaidia bima inamlipa yule mtu. Na sio tu hapo, bima hii imeenda hadi kwenye magari ya daladala, magari ya utumishi ya abiria tunayotumia kila siku, ambapo kuna daladala, kuna mabasi. Hii bima pia inasaidia. Kwa sababu unapoenda kupanda lile basi, tayari una bima mteja abiria. Kwa magari ya abiria, hii bima ndogo inapigwa kwa siti, kulingana na siti za gari. Mfano kama daladala siti 18 itapigwa kwa hizo siti 18. Ikiwa na maana kwamba kila mteja anayekaa pale anakuwa tayari ana bima. Ikiwa ni basi labda na siti ya 50 au 60 itapigwa kwa zile idadi ya siti, ndio premium yake inapolipwa, kile kiasi cha fedha kinapolipwa. Hivyo basi ndugu mtazamaji au mtangazaji, ni kwamba unapoingia kwenye kupanda daladala tayari una bima. Ndio. Unapoingia kwenye basi labda unatoka Mwanza kwenda Dar, unapokaa kwenye kile city pale, tayari una bima ambayo inakulinda wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yako. Lakini je, kuna wajibu na haki za mtumiaji wa vyombo vya moto? Kwa sababu ukiangalia kuna wakati tunasoma magazeti kuna habari moja ilikuwa inazungumzia fidia kwa watu ambao walipata ajali. Kuna basi moja hivi walipata. Sasa inaonekana kuna mzunguko, yani bado kitendawili tunaambia hapa nyinyi watu wa bima huwa mnaenda hivi. Lakini sasa imeonekana hapa kuna changamoto sehemu ya watu kulipwa hizi fidia. Sasa unadhani pengine sababu zinaweza zikaonea ndio ile ya haki na wajibu, haya masuala ya haki na wajibu yanaingia hapa? Kwanza wajibu ni muhimu. Yani lazima ujue wewe abiria unapoenda kupanda basi una wajibu gani? Wajibu wako ni kwanza hakikisha unatunza tiketi yako. Na hakikisha tiketi ndio ile gari uliyopanda. Kwa mfano umepanda gari X, tiketi inasoma Y, hiyo haihusiani. Kwa hiyo hakikisha kama umepanda gari X na tiketi inasoma X. Hilo la kwanza. Pili, tunza tiketi yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari. Hakikisha tiketi yako unayo, sio ukishapewa mshakagua unaichana. Tatu, hakikisha upo kwenye ile chat ya abiria wanaosafiri. Hakikisha na wewe humo, ili kitokea ajali inaonekana kwamba na wewe kweli ulikuwa kwenye ile gari. Ndio. Kwa baadhi ya abiria unaweza pia kombao, unaweza pia kuhakikisha kama kweli gari hilo lina bima, ambapo kuna njia kusikizwa imerahisisha, mamlaka ya bima imerahisisha, unaweza kukagua gari kama lina bima. Kuna namna ya kukagua Kwa wenye simjanja unaweza kaandika tila.go.tz ukaangalia kuna sema kuingiza namba ya gari, ukaona kama gari lina bima au halina bima. Japo hiyo kwa abiria mwingine inaweza kawa ni ngumu kwake kwamba nitawezaje. Lakini hakikisha vitu muhimu kama tiketi unaitunza. Usitupe tiketi unapopanda gari. Sasa inapokuja hapo kwamba fidia inakuwa ni mzunguko. Changamoto inakuwa nini? Bima third party hiyo inakuwa ina bima zote kulipwa fidia huwa kuna process zake, yani kuna taratibu, mchakato. Kwa sababu lazima mchakato ufanyike ili ulipwe. Na mara nyingi hizi bima mpaka mahakamani ile kesi hukumu inatoka na mchakato mwingine inaendelea. Na wengi wanalipwa fidia. Ukionekana haijalipwa labda unakuta kuna uzembe sehemu fulani ambapo unakuta wewe mtumiaji mwenyewe kuna baadhi ya document hujapeleka. Unajua watu wengi unakuta kuna vitu vinahitajika tunazembea kupeleka, kuna ripoti za polisi na kadhalika na kadhalika. Wengine hata tiketi unakuta hauna uthibitisho wote, hata kwenye chati haumo. Yaani unakuta kuna mazingira fulani ambayo wewe mwenyewe yanakunyima haki yako kupata haki yako. Wengine unakuta kwenye basi amepanda amesimama. Kuna hicho kitu tunakikataa sana. Au amepanda amekaa, kuna wengine wanaweka ndoo anakaa katikati. Kumbuka ile impiga namba of seat. Siti kama ni 40 sio watu 60. Kwa wale waliokaa kwenye ndoa hawahusiki kwenye kulipa kwa sababu wanaangalia ile namba ya siti ni ngapi. Abiria walikuwa 30. Wao wanatuambia abiria walikuwa 40. Bima yetu ilikata watu 30. Umeona? Kwa hiyo hakikisha abiria unakaa kwenye siti na unakuwa na nili yako, unakuwa na risiti yako. Lakini pia kwa wale ambao kuna baadhi watu wanaweza kusema kuna kampuni zingine hazitulipi. Kuna habari njema naweza pia kuwatangazia leo ni kwamba makampuni yote ya bima sasa hivi kuna mamlaka ya kusimamia bima Tanzania ambao wanaita Insurance Regulatory Authority, Tanzania Insurance Regulatory Authority au Tila. Tila hawa ni mamlaka ya kusimamia makampuni yote ya bima Tanzania na watoa huduma wote wa bima. Ambapo inapotokea kuna ucheleweshaji wa kulipa fidia au kuna namna ya mtu kutokupata fidia yake, unaweza kwenda kwenye ofisi za Tila na wakakusaidia kupata fidia yako. Hii ni taasisi ya serikali, ni mamlaka ya serikali. Kwa hiyo inasimamia hizo kampuni zote. Kwa hiyo niwaombe watazamaji ambaye kuna mtu ambaye labda anashindwa kupata haki yake, unaweza kufika na zipo kanda zote Tanzania. Mwanza wapo, Dar wapo na kila sehemu wapo. Lakini ningependa kujua mimi sina bima. Ndio. Sina bima na nataka kukata bima. Natakiwa nianze kwa hatua zipi yani mpaka nile nikapate ile bima yangu yani? Unataka bima ya nini sasa? Bima ya gari? Yani bima ya maisha. Bima ni nyingi. Bima ya maisha, tuseme bima ya maisha. Kuna bima ya maisha kwanza wanaangalia umri wako, wataangalia afya yako na vitu kadhalika. Unapoenda kwa mtoa huduma wa bima lazima kuna vitu ambavyo wanaangalia. Unapoenda kukata bima ya maisha ndio unaenda kukata bima ya gari. Ndio tunaenda kukata bima nyingine. Kwa kuna utofauti kwenye kila ukataji wa bima, aina ya bima. Yes. Kwa sababu unapokuja kukata bima mfano kwangu labda bima ya gari. Sita consider sana umri wako sana kwa sababu tofauti na kwenye maisha. Kwenye maisha wanaangalia sana umri. Tofauti na kwenye vyombo vingine vya au bima ya kilimo ni hatutoangalia sana. Japo kuna vitu ambavyo vinafanana ila kuna vingine vinatofauti. Na kwa unapoenda kwa mtoa huduma wa bima atakwambia mahitaji muhimu yanayohitajika na utaweza kupata huduma yako. Na sasa hivi watoa huduma wa bima wako Tanzania nzima kila sehemu wapo. Sana sana mawakala wa bima wapo kila kona. Kwa hiyo unaweza kaona na ukakata bima yako. Na umesema kwa upande wa bima ya maisha unaangalia umri. Umri gani yani kuanzia? Yaani kuna range ya umri. Kwa sababu tuna zemoa samani tumia lugha zote. Unapokuwa una umri mkubwa sana na premium kile kiasi cha kuchangia kinakuwa kikubwa pia. Mfano mtu anayekata bima ya maisha akiwa na umri mdogo, kiasi chake cha kuchangia kinakuwa kidogo. Kwa mfano hivyo tunasema ambapo tunaamini inakuwa kuanzia miaka mingapi? 18 labda mpaka 25 au 28. Anayekata bima ya maisha akiwa na miaka 50 mpaka 60, kiwango kinakuwa tofauti. Tunaona kwamba huyu 50 mpaka 90 possibility yakuwa na mambo mengi na unakuta yuko na magonjwa mengi, wana matatizo mengi. Kwa hiyo inakuwa ni kubwa tofauti na huyu wa 18 mpaka 25. Lakini pia nikikurudisha Juma ulisema kwamba kwenye kukata bima tokea watu watoe details yani taarifa sahihi zilizo sahihi. Sasa ikitokea nyie ni vigezo gani ni mnaangalia vipi kwamba huyu ametoa taarifa sio sahihi? Ni gani mnatambua kitu kama hicho? Nataka niulize hapo kwa sababu kumekuwa na changamoto. Kuna hawa ambao wanakata kupitia NHIF ile ya taifa, bima ya afya ile ya taifa. Changamoto moja inaonekana kuna watu wanagushi taarifa. Wengine ni kaka na dada lakini wakaona waoane. Wanajulikana kama ni mke na mume. Sasa hivi mnawezaje kugundua kama taarifa za fulani hizi ni sahihi? tunaweza. Unajua kwenye bima kuna watu wanaita, kuna watu ambao ni investigators, okay, ambao wanakuepo. Lakini pia mara nyingi unapodanganya taarifa, ikija saa wakati wa majanga, unajua kwenye majanga kila kitu kinakuwa wazi. Ndio. Kila kitu kinakuwa wazi. Inapotokea majanga, kila kitu details zote zinakuwa wazi kwamba hapa ulidanganya, hapa ulisema kweli. Na ndio mara nyingi unakuta kuna mwingine umepata majanga na haulipi kutokana kwamba hizi taarifa zote ulizotupa sio sahihi, ni za uongo. Kwa hiyo hatuwezi kukulipa kwa sababu ule ni mkataba. Na mkataba lazima uongee ukweli mtupu. Na ukija kwenye swala kama hilo, mtu unakuta kaka na dada wameoana ili wapate bima ya afya. Ni kwanza ni kosa kisheria, niombe wa Tanzania waongee ukweli. Ukigundulika make mkataba ni sheria. Kwa hiyo unakuwa umevunja sheria, ni kosa kisheria. Yes, na kingine ndio inaita makampuni mengi ya bima yanafilisika au kuyumba kwa sababu kumbuka kiasi unachochangia wewe ni kidogo sana. Bima ni tunaita ni pool, tunachangia kidogo kidogo. Wewe unakuja tuseme labda ni tuna pool yetu hapa ya maji. Wewe unakuja na kikombe, huyu anakuja na glasi, una kikombe wote tunachanga. Ukishacha tunapata kitu kikubwa. Kile kikubwa ndio kinamsaidia kati yetu anayepata majanga. Sio, umenielewa? Kwa hiyo unapokuja na kidogo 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 kidogo, labda umeumwa au umepata majanga, gari lako limepata ajali na kadhalika, kile kitu chetu tunakupa wewe. Tunakusaidia wewe. Kumbuka wengine watu wameshachanga kidogo kidogo. Kwa hiyo unapokuwa unatoa taarifa za uongo, kwanza unaathiri ile pool yenu. Na mwisho wa siku ndo kampuni zinafilisika. Lakini pia hapo nimeongea pool, labda kuna watu wanaweza kauliza, mbona mimi nakata bima lakini nisipopata majanga mbona ile yangu irudi? Nilitaka kukuuliza hilo jambo. Kwa sababu watu wengine ni kweli mtu anajiuliza, haya nimekata bima ya afya, sijaumwa mwaka mzima, pesa yangu nairudishaje ama naipataje ama nafaidikaje kwenye hili swala? Sasa ni hapo nikwambie, kwanza tuelewane, bima haikupi faida. Bima inakurudisha ulipokuwa kabla kupata majanga. Sawa. Sasa wewe umekata bima, kama ni bima ya afya au bima yoyote ile. Kumbuka bima, nimetoa mfano hapa tu mdogo kwamba bima ni pool, tunachangia wote kidogo kidogo. Kama kakisima. Labda niwape mfano mwepesi, labda bima ya nyumba ya moto. Unakuta nyumba ya milioni 100 bima yake ni 177,000. 177,000 tu kwa nyumba ya milioni 100, ambayo kiungua moto italipo ile milioni 100 au 90. Lakini umechanga 177,000. Sasa ile 90, milioni 90 unaipata wapi? Ni ile pool yetu, tumechanga kidogo kidogo. Kwa hiyo ukitokea mwenzetu kwenye pool umepata majanga, kile kiasi kinakukusaidia wewe. Lakini kumbuka sio pool wote mtapata majanga. Kwa hiyo huyu hajapata majanga, lakini wewe umepata majanga. Kwa hiyo ile hela ya huyu inakusaidia wewe. Kwa hiyo maana mwisho wa mwaka bima huwa hatukurudishia hela yako, kwa sababu ile hela wewe hujapata majanga, lakini kuna mtu amepata majanga katika ile pool yenu ambayo bima imemsaidia. Kwa maana nyingine kuna uwezekano wewe ukawa ni mchangiaji wa bima, ndio. Sasa kuna kitu kimoja, bima sasa ilivyo nzuri. Unasema mimi nachangia sana mwaka huu, mfano kama una nyumba, mwaka huu sikati bima ya nyumba afu nyumba ikaungua. Isipoungua. Sio, umeelewa? Isipoungua ndio unakuwa umemsaidia mwenzako ambaye imeungua. Kwa sababu mwisho wa siku nyumba milioni 100, hata unakata 177,000, hata ndani ya miaka 10 bado ufikishi milioni 100. Kweli sahihi. Sio, umeelewa? Wengi tunajiuliza vipi kama isipoungua, lakini vipi kama ikiungua na umelipa 177,000, kuna la gani? Na kimsingi kuna udanganyifu mwingine. Kuna mtu kama amekata bima ya chombo cha moto kwa mfano, gari yake. Sasa anajua anaenda kulipwa. Sasa anaona amekaa nayo hii gari muda mrefu sana. Inabidi aitafutie ajali ya lazima hiyo bima. Ili ikishaungua aletewe kitu kipya. Sasa hizi kwenye hizi ajali mnawezaje kupima kwamba hii kweli ilikuwa ni au kila ajali tu imetokea nyumba imenini? Uso mwingine anaweza akachoma nyumba yake ili apate hiyo ajengewe nyumba nyingine. Huwa tunakagua. Kila ajali inapotokea lazima ikaguliwe ajali. Lakini kuna ripoti za polisi pia, bima pia inashirikiana sana na jeshi la polisi. Kuna ripoti za polisi kuhusiana na ajali iliyotokea au kama ni nyumba imeungua, kuna zimamoto ripoti utapata, source ya ule moto ulikuwa ni nini. Lakini mbali nayo pia kuna wakaguzi wa ndani wa bima ambao wanakagua ile ajali. Kuna watu professional kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo wanaangalia hii ajali, je ni kweli? Ndio maana kuna situation moja ilitokea, mtu alichoma basi lake, akang'oa viti vyote, akang'oa engine afa akachoma basi. Kwa hiyo kuangalia gari unakuta gari imeungua haina kiti hata kimoja. Au kama juzi mlisikia kuna ule ilikuwa ni Dar es Salaam, alikuwa na duka, akatoa vitu vyake vyote dukani afa akachoma lile duka ili bima imlipe. Kwa bahati mbaya akasababisha hadi madhara kwenye maduka ya wenzake. Ila kuja kukagua unakuta duka limeungua lakini liko empty, halina chochote. unajua tu hapa ni imetengenezwa. Kuna nadhani hili umeshalijibu, lakini kwa sababu kuna mtu ameuliza hapa anaomba urudie kwenye bima ya maisha inakuwaje. Okay. Sawa. Bima maisha ni ile unaikata kwa ajili ya kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya watu unaowapenda. Kwamba inapo ikitokea umepata umefika mwisho wa maisha yako, ile bima itawasaidia wale watu waliobaki kuendelea na maisha yao. Lakini sio tu watu waliobaki, bima maisha pia kuna, kwa zamani ilikuwa lengo lake ilikuwa ni hilo tu kwamba kifo. Lakini sasa hivi kampuni za bima zimejaribu kutengeneza vizuri, ambapo unaweza kuifanya kama njia ya kuinvest, kwamba unaweka hela yako kidogo kidogo, labda baada ya miaka 10 nataka labda milioni 20. Kwa hiyo utaenda kwenye kampuni za bima, watakupigia hesabu na utakuwa unatoa kiasi kidogo kidogo kila mwezi unachangia, ambao baada ya miaka 10 unapata ile milioni 20 yako. Tofauti ya bima na benki ni kwamba bima unakuwa unapata faida, hawakukati ile la kwamba unakuwa ina makato. Na kuna fidia ambazo unakuwa, yani kuna hela ambazo unakuwa unaongezewa, unakuwa unazipata. Yani ikifika mwaka fulani kuna fidia ambayo unapata kiasi fulani na penyewe unaongezewa, tofauti na benki. Lakini pia bima za maisha zimegawanyika pia katika elimu. Unaweza kukatia watoto wako, familia yako, kwamba ikitokea baada ya miaka fulani, labda uwezi jua leo upo kazini, kesho unaweza kuwa upo kazini, au baada ya miaka 5 upo kazini, au umepata matatizo. Kwa hiyo ile bima itawasaidia wale watoto kupata elimu. Kwa maana nakata bima ya elimu kwa ajili ya watoto wangu kiasi fulani, baada ya miaka 5 wasome shule fulani au wasome chuo fulani. Kwa hiyo ile bima ikifika ule muda, ikishamachua, ikifika mwisho, wanapata wale watoto. Sawa, mtazamaji unaweza ukashiriki nasi hapa, ukapiga simu ukauliza jambo lako kuhusiana na masuala ya bima, ama ukatuma ujumbe, sisi tutausoma hapa vizuri kabisa na utapata majibu kutoka kwa mgeni wetu hapa ambaye kwa kupitia nambari ya simu 0742 911967 0742 911967. Na naomba sasa, kwa sababu tunatupa kwenye maadhimisho ya sherehe hizo 88, utupitishe kwenye bima ya kilimo. Hii inakuwaje? Ndio, bima ya kilimo kwanza ni muhimu sana kuwa nayo, especially kwa wakulima na wafugaji. Ni bima ambayo inakuwa unakinga mazao yako au mifugo yako dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea. Na hivi juzi kati tarehe 1 mwezi wa 7, waziri wa kilimo mheshimiwa wetu alizindua konsorti ya bima ya kilimo ambayo inasaidia wafugaji na wakulima mbalimbali kadiri kupata fidia inapotokea majanga katika bima zao, katika shughuli zao za kilimo. Na mfano mzuri bima za kilimo, naomba wakulima, ikiwa leo pia ni 88, jamani tujitahidi na bima ya kilimo. Jana tu kuna kampuni fulani ya bima imemlipa mkulima wa tumbaku milioni 80 kama fidia ya majanga aliyopata katika kilimo. Sasa tutaangalia hayo majanga gani. Tuipokee hiyo simu, tumsikilize. Habari ya asubuhi mtazamaji. Halo, habari ya asubuhi. Salama, habari ya kazi. Salama kabisa. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Bwana, mimi naitwa Yusufu Mazuri Fungameza, napiga simu kutoka Mbeya ya Bukoba mkoa wa Geita. Karibu kutoka Geita, tunaomba maoni yako kwa uchache kabisa. Asante sana. Mimi nishukuru kwa maelezo ya mtaalamu. Ndio. Ni kweli kabisa nachokizungumza ni sahihi. Mimi nitoa ushauri sehemu 3 tu kwa ufupi kama nilivyowaambia. Ndio. Kubwa cha sisi wa Tanzania bado haswa hatujaelewa bima ni nini. Moja ya mambo ambayo yanawaofisha wa Tanzania wengi, sisi tulio wengi, watu wa bima wanapokuwa muda ule wa kukata bima kuisha, wao kama mawakala wa serikali wanapokuja kuwatafuta wale ambao hawajalipa bima, mfano kwa mwaka, mfano vyombo vidogo vidogo kama bajaji, pikipiki au magari, mara nyingi wanatumia maafisa wa jeshi la polisi namna ya kuwakamata wale watu na nini. Kwa hiyo watu wengi wanaamini bima na jeshi la polisi ni kitu kimoja, vyote vinaenda serikalini, bila kujua kwamba hawa ni mawakala wa serikali, ni kampuni. Hiyo ndio shida. Ushauri mwingine wa pili, nimezungumzia sana kuhusu bima ya kilimo. Ndio asilimia 70 ya Watanzania kama sijakosea au 80 ndio wanaoloteti nchi kwa kilimo na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri ingetokea elimu ya kutosha kuwaambia wakulima maana ya bima ni nini, na mkulima unapokuwa na bima, mfano kuna majanga yasiyokuwa ya kibinadamu, majanga ambayo yanatokana na mvua, yanatokana na viwavi jeshi, wadudu mbalimbali, huyu bima inahusika nini. Kwa hiyo mimi ningesema waende sambamba na elimu wapewe watu, na wakijua elimu ya bima kama aliposema mwishoni kwamba bima unaweza kuweka kidogo kidogo kama mfuko kwenye kisima fulani, baadaye wewe unaweza ukapata. Hakuna kama benki inapofanya kwamba watakukata fee fulani, kwamba ile wewe ni ya kwako moja kwa moja. Ndio. La mwisho ambalo ni la tatu, niombe sana kuhusu vyombo vya moto, kuanzia bajaji, magari na vyote vinavyohusika na usalama barabarani. Mjinduli wawe wanakaa pamoja na idara husika, mfano wakiwa wanashughulikia vyombo vya moto, bima hiyo kaya wakala hawa watembee na maafisa wa usalama barabarani kutoa elimu sahihi, maana ya bima, namna gani inafanyika. Mkiona jeshi la polisi ni sehemu kile kitengo cha maafisa wanaowasaidia hao, kwa sababu wakala wa serikali wa bima hawa sio hawana jeshi nyingine ya polisi. Wakiwa kwenye kilimo wajitukumize kule kwa wilaya ya kilimo, watembee na wizara wengine wa kilimo na watu wengine mpaka chini huko mtaugani, wazungumze na wakulima, maana nini una shamba lako, maana yake nini. Yaani kila idara nchini bima ingie kwenye nyumba, waingie wapewe taarifa sahihi, naamini wakipewa taarifa sahihi faida, maana yake ninaamini mwisho wa siku wa Tanzania tutakuwa sio watu wa kuteba. Naona kama kinaendelea Marekani, unaona kama Ubelgiji, hatuwezi kuwa kila siku wa kuona kule, na watu waione Tanzania, na wataalamu wadhabiti wamesoma, nywele nzuri, wamekaa vizuri, unapo wanapendeza. Sasa humu makinyo yenu, hebu mwageni huku chini, kindo tulolima kwa mtemi hapo, kizeni hapo, wa Tanzania tutatoka tu. Na nikabali, na msikate tamaa, kwa sababu mimi nikwambie kwa kumalizia, mimi unaona cheka na sikia mwale, niko hivi, kwa nini lakini utafiti wangu, tamani lakini kanda ukwelewa kwa leo. Ndio. Utafiti wangu unasema hivi, mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7 kadi yake anakodi, anapigana, anachukua, anaweka. Miaka 7 ikikamilika ya mtoto ataenda shule ya msingi. Miaka 7 ikipita miaka 14 mtoto anakodi, anapiga, anachukua, anatunza ile material. Akimaliza hapo atakwenda urevo sekondari, anatunza. Mtoto atakapofikisha miaka 25, huyu mtoto anastahili kuajiriwa, amechavuka miaka 18. Tafsiri yake ni anachukua yale tangu mwaka 0 mpaka miaka 25, material yote anaanza kumwaga. Watu wanapata faida ya miaka yote iliyokaa shule. Na nini ndicho kinapata mfano jamani? Kila siku ni media tunaona mtendeza na chuki mwani. Hapana. Tunataka matili ya kitu ya vizuri wewe mwenyewe na bila kufatia. Hebu mageni wadogozeni, wadogozeni wapate faida. Na nchi hii ikiwa ya kuangalia Marekani tu. What do you mean kwa Amerika? Amerika ni nini? Amerika ni nini bwana? Lakini tuko duniani. Kwa hiyo kitu Marekani na Marekani. Na Marekani zaidi ya Marekani. Matili mnayo ndio hajadi. Bwana asante sana. Asante. Haya, maoni hayo na changamoto juu yake. Jitahidi basi mwage matilio. Mpaka vijijini chini. Watu waelewe huko vijijini mambo haya yanaendaje. Sasa tulikuwa tunazungumzia hiyo bima ya mpokea hii simu kwanza, alafu tumalizie hapa. Hello. Habari ya asubuhi. Hello. Habari ya asubuhi bwana. Salama kabisa. Yohana bila shaka kutoka Segerea, karibu. Hakika asante. Tusizunguke mambo mengi, unajua tunapokuwa na mada ya bima tuongelee bima. Sasa bima shida iko moja tu. Hakuna mtu asiyotaka bima, watu wanataka, lakini matatizo yako kwenye kitengo fulani amekiongea hapo. Cha utafiti, semeni investigations you know later, yani jinsi gani tukio lilikuwa. Wale ndio wenye tatizo. Kwa sababu mtu anapoenda kukata bima, mimi nimekata bima ya nyumba, vitu vimeungua ndani, anakuambia nipe risiti, nipe nini, nipe sasa vitu vimeungua, risiti mimi natoa wapi tena? Ndio maana inatakiwa bima, mnapoingia bima vitu hivi vyote mnapovidipa investigation machoita vitambuliwe mwanzo. Yaani wakati mtu anaingia ndio aonyeshe hivi vielelezo vyote, risiti sijui nini muwe navyo pale. Kwa hiyo tukio likitokea ni kweli ya shukrani kwa kitu bwana, kile ulichosema kimeharibika kweli ya kipo, kama pale dukani na mzao imehamishwa ukikuta kweli kimeungua, basi haina tena kuanza kuulizana maswali mengine. Lakini kuna vitu vingine vinatokea mbele hapo vya kusubiri tufanye uchunguzi, sisi mtu anaona anacheleweshwa, tukio lishatokea. Hicho hapo ndio penye tatizo. Mtu ana shamba lake limeliwa, anaambiwa ni uzembe wako. Sasa uzembe wa vipi? Wanyama wamejaribu kuweka iki. Mwambie mapema. Ukiwa na ulinzi kuliko hivi mwe mwanzoni hapa. Na kama aliingia kwa staili hiyo, basi alipo kwa staili hiyo hakuna tena maswali na hichi kikuki kitengo cha investigation wale akita hichi ndio tatizo kubwa sana watu wanaogopa. Lakini bima ya watu wengi hawajui tu, bima ni kama tu mnafanya watu wengi. Ungetaka kwa mfano rahisi ambao nyinyi mnataka kumrejesho. Ni mfano ya michango yenu ya harusi. Watu wanachanga tu harusi yake, akifika pale hata chakula anachukua hata 2000 akifiki. Anarudishiwa, arudishiwi. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuamua tu ulinzi wako, hii ni ulinzi umejiwekea mwenyewe. Sasa unamweka mlinzi nyumbani. Kwani mlinzi unategemea na kulinda huyo? Unajuaje kama usiku alilala? Ukimkuta amelala utamnyima mshahara, wewe utalipa tu. Wewe kuna vitu fulani ni kiasi cha kuamua tu na vinakusaidia kiukweli. Kweli ni msaada mkubwa sana kama una matukio haya kama yakitokea. Lakini mimi ninachosisitiza sana ni hapa kwenye kitengo cha upelelezi, ndikini tuseme ni upelelezi kwamba hiyo tukio lilofanyika ni udanganyifu. Akisha kushagundua udanganyifu upo, sawa, kama ulivyosema duka limehamishwa, huyo hamna haja ya kumlipa. Anaenda kuchoma mwenyewe, huyo hamna haja ya kumlipa kweli. Lakini mtu amechomewa, lakini vitu vinaonekana vimechomeka, lakini bado unamuomba risiti. Unamuomba sijui ulikuwa uzembe, kwa nini ulifanya kitu hiki? Wewe mtoto kaenda kule kawasha gesi, mtoto mdogo ajui, anaambia uzembe. Ah jamani. Kwa kuna mambo fulani madogo madogo inabidi yaangaliwe. Ndio yaangaliwe. Kiangaliwa hayo na usumbufu kitu ukiondoka huo, bima ni kitu kizuri sana sana sana. Asante sana Yon. Sawa, sasa tukienda tunaenda kumalizia maana muda wetu sio rafiki sana. Tupitishe kwenye faida za bima ingawa watu tayari wameshaanza kuzizungumza hapa. Mwingine anapiga basi hii simu ipokee iwe ya mwisho ili tusitoe nafasi kwa mgeni wetu hapa naye akaendelee na shughuli zake. Habari ya asubuhi. Halo, habari yako? Hello. Habari ya asubuhi. Salama kwema. Kwema, naongea na nani kutoka wapi? Napiga simu kutoka Kahama, Shinyanga, Tanzania. Kutoka hapo Shinyanga, karibu. Halo. Nakusikia, karibu. Mimi mgogoro wangu na bima huko mmoja. Ni kwamba kama mzungumzaji aliyepita hapo ndio ni kwamba watu wa bima mmekuwa mkifuatilia vitu vingine kwa kweli sio vya msingi. Ndio maana nafikia kipindi mtu anaona hata ule umana wa bima unakosekana. Nyumba imeungua, lakini utaulizwa vitu vingi. Kwa mfano, unatokea kwamba aidha kuna chaja ilikuwa mtu anachaji simu. Ndio. Anachaji simu ikatokea ile simu ile chaja labda ikalipuka ikasababisha moto, nyumba ikaungua. Lakini watakapoanza yale madodozo kwamba kwa nini uliacha chaja, sijui inakuaje. Nini maana ya kuitwa ajali? Ajali ni kitu ambacho kinatokea mtu hakutegemea. Haya, mtoto ameweza aidha na kitu cha moto, bahati mbaya nyumba ikalipuka au kulikuwa na mtungi wa gesi ukalipuka. Lakini watakuuliza mtu ni uzembe wako, kwa nini unatuma mtoto, sijui inakuaje. Sasa nini maana ya kuitwa ajali? Sijui mnanipata hapo? Tunakupata. Issue nyingine iko kwenye ile alizungumza third party. Kwamba kwa mfano kwenye vyombo vya moto kwamba eti mimi ninapoingia kwenye basi tayari ni kwamba inakuwa nimefanya nini? Nimeshalipiwa bima. Lakini ni nani anayeenda kuiomba hiyo bima? Ni mimi mwenyewe au mwenye gari ili kuhakikisha kwamba sisi tunapata haki zetu kama wasafiri? Hapo ndipo sijaelewa. Sawa, amesikia atakupa majibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hebu tujaribu kama makampuni ya bima ndio muweze kukusaidia. Madodozo yanakuwa ni mengi na pia kipindi ndio maana ukija kuangalia asilimia 90 ya nyumba hazina bima kwa sababu ya madodozo ambayo yanakela. Mtu amewekeza labda miaka 15 au 20 anapata ajali au miaka 30. Anakabidi kuja kuulizwa kama mzungumzaji leo kwamba una risiti ya TV, una risiti ya friji, una risiti ya godoro. Ukiangalia kwa sasa hivi risiti tulizonazo ni za digital, zile za EFD. Zile hata kama ukiziweka zinafutika zenyewe. Sasa leo unakuja unaniuliza mimi pengine ilishafutika, utaiaminije hata kama ninayo? Sasa kama nyumba ya kuishi imeungua, vitu vyote vimeungulia, unaniomba risiti. Mimi risiti ningona kutumia bima elfu kufikiria mara mbili kuangalia uhalisia wa jinsi maisha yalivyo. Investigation ifanyike, lakini tuende kwenye vitu kwa kama ilizungumza kwamba hivi kwa nini tunapoingia kwenye bima, kwa nini tusiviorodheshe vitu vilivyomo? Kama nitaongeza vitu vingine nitoe taarifa, jamani katika nyumba yangu nimeongeza kuna 1 2 3, kwa hiyo document mmekaa nazo nini na mimi nabadiwa na copy. Kama copy hizi zitaungua basi copy zabaki kwenu kwamba huyu jamaa aliongeza labda gari, aliongeza pikipiki ilikuwa na lala ndani, aliongeza sijui nini. Ile kidogo itatusaidia na kutupa morali hata watu ambao hatuna bima ili tuweze kukata. Tofauti na hapo kwa kweli inakuwa ni changamoto. Tutakuwa hatutamani kukata bima. Kwa sababu unapoona jirani yako alikata bima alafu hakulipo hata 100, amechangia miezi 10 au miaka 10 au 15 20, kwa kweli inakera. Asante sana bwana, asante sana. Mimi ndio ulikuwa ushauri wangu na asanteni sana. Asante pia, asante sana. Sawa. Asante sana. Kuelewa vizuri pale. Ile side part inaenda kuomba nini kama nini? Ama anaenda yule mwenye gari. Sawa. Mimi nipate. Asante. Kugongwa pale. Asante sana, amesikia, amesikia. Niombaje na kuweza kumlipa yule mtu. Sawa sawa. Tuanzie na hapo kwenye third part. Mtu wa tatu anaomba nani hiyo bima? Wewe ulepata mtu wa tatu ambaye amepata majanga. Yaani wewe abiria. Inapotokea abiria kwenye basi, baki kesi wewe nenda mahakamani ya third party court. Okay. Na mwenye basi tunaonyesha document kwamba nimekata kwenye kampuni fulani ya bima. Kampuni za bima zipo nyingi. Zaidi ya 30 Tanzania. Kwa hiyo tunaonyesha ni kampuni gani amekata. Kwa hiyo wewe ambaye unapata majanga moja kwa moja utachukua hizo document na utaenda kwenye hiyo kampuni husika na utafuatilia madai yako. Sawa. Na wanalipa. Na watoe hofu jamani. Naona wengi wana hofu ya kwamba bima wanasumbua, bima walipi. Mwanzo nilisema kuna Tanzania Insurance Regulatory Authority ambayo ni mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania ambayo ni Tila. Wanasimamia kampuni zote za bima Tanzania, na inapotokea kampuni haijakulipa ile kampuni inafungiwa. Na kuna baadhi ya kampuni tumeona zinapigwa fidia, zinatoa fidia, zinapigwa, zinafungiwa, na nyingine zinapigwa hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya udanganyifu, kwa sababu bima ni mkataba. Kampuni ya bima lazima ikulipe, maana imeahidi itakulipa. Lakini pia kuna kitu kimoja unapopewa mkataba wa bima, Watanzania wengi tuna siri moja ya kushindwa kusoma. Okay. Tukipewa makaratasi ya bima, ukishapewa karatasi unaiweka ndani. Na nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, tujitahidi unapopewa ule mkataba wa bima usome. Kama uelewi pale pale mtu wa huduma bima muombe akutafasilie ule mkataba wa bima, kwa sababu bima lazima upewe mkataba unapokata bima. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa yameandikwa kwenye ule mkataba. Kwa hiyo usome akutafasilie ili uweze kuelewa umekata bima ya kitu gani na itakukava kwenye vitu gani. Sawa sawa. Sawa, mimi nadhani faida humu tayari zishazungumzwa, watu wanafahamu faida za unaweza kupata ile vitu ambavyo umepotea. Na mimi kimsingi nilichoelewa hapa sasa, kumbe bima hii sio kama ni ule ni kama msaada unatoa. Kesi ikitokea, ndio maana mmoja akazungumza hapa, kwani mnavotoa hela za harusi huwa ukienda kule hujapata, unakosa chakula kabisa, huwa anakurudishia ile hela kabisa. Yule mwingine unasema kwani mimi niendelee tu kutoa hela ya harusi, mimi lini nitachangiwaje? Kwa hiyo kimsingi bima ina. Sasa naomba kwa dakika moja utunanilimu ututajie wengine hapa napo ujumbe kabla utupe neno la mwisho, tupe neno la mwisho ujumbe hapa unaniambia nini? Sawa, neno la mwisho ambao naweza kuambia Watanzania wenzangu, tujitahidi kuwa na bima, tujitahidi kukatia bima vitu vyetu vyote ambavyo tunajua vikiungua au vikipotea vitatuathiri kiuchumi. Okay. Kitu chochote kile ambacho unajua hiki kitaniathiri kiuchumi, kikatie bima. Kama ni nyumba, katia nyumba yako bima, premium yake ni ndogo sana. Kama ni gari, katia gari yako bima. Kama kuna hao wanafanya biashara za hela za M-Pesa, Tigo Pesa, wale wanakuwa na money point, katia bima. Kuna bima za pesa pia ambapo ikitokea pesa zako zimeibiwa, zimepata nanili, unalipwa. Kwa hiyo jitahidi kila chochote kile ambacho kikipotea kitakuathiri kiuchumi, kikatie bima. Na toa huduma tupo wengi sana kila sehemu. Unaweza takuniona mimi dada Meli na nikakusaidia hata kwa elimu ya bima, kukuelimisha zaidi kabla hujakata bima. Na ni watoe hofu bima. Sasa hivi makampuni yanalipa kwa uhakika. Mamlaka ya usimamizi wa bima kiukweli wanafanya kazi kubwa sana na wajitahidi kusimamia bima. Kwa hiyo ni watoe off. Bima inalipa na tutalipa kwa wakati. Kwa hapo kwenye kutoa elimu naambiwa hapa una mtu anaomba anahitaji msaada kama ana shida ya kuhusu bima anaomba namba zako. Sasa kama utaridhia. Naridhia kabisa. Kwanza kabisa mimi ofisi zangu ziko Mwanza daraja la Masai, ukifika daraja la Masai pale pale karibu na I&M Bank gorofa la Kishimba liko pale ofisi zangu. Namba yangu ya simu ni 0629 073 403. 0629 073 403. Nipigie muda wote, nitakuelimisha kuhusu bima bure kabisa na nitakushauri uchukue bima gani kutokana na biashara unayofanya au kutokana na unachokimiliki. Basi tunakushukuru sana bwana kwa muda wako. Nashukuru sana na pia naomba watumie sana mawakala wa bima kwa sababu wakala wa bima ni unaonana naye moja kwa moja. Kwa watu wakipata majanga ni rahisi kukusaidia. Hizo process zote za polisi, investigation, wakala wa bima ni rahisi kukusaidia zaidi. Kwa hiyo popote pale watumieni mawakala wa bima na tupo Tanzania nzima tuko zaidi ya 1000. Kwa mtumie wakala wa bima na atakusaidia na hata ukipata majanga wakala akimbii kwa sababu wanakutegemea wewe mteja apate commission kwenye kile unachokilipa. Kwa hiyo lazima atakuhudumia vizuri mpaka mwisho. Sawa. Asanteni sana. Mtazamaji twende mapumziko mafupi sana, alafu tutarejea hapa tukiwa na wageni wetu wengine tukiangalia tathmini ya siku ama sherehe hizi za 8/8 kwa mwaka huu. Twende mapumziko. Asante sana. Semaje hapo mkulima pale Radio Free Africa, Star TV na Kiss FM. Nani anatafuta njia ya mafanikio? Kwetu ipo. Wewe ni kampuni, taasisi ama sekta binafsi ama vikundi mbalimbali, makofi tafadhali. Hiyo ni sisi Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa. Tunakufungulia pazia upya la 8/8 na mwaka huu ni Mbeya tena katika viwanja vya Joni Mwakangale. Bea tumbo gele. Kwenye maonesho ya mwaka huu hatukuachi bure bure. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 hapa ni sisi na wewe, banda kwa banda, wakulima na wafugaji, bila kusahau wadau wote wa kilimo, na fursa zote tunaziweka kwenye kideo kupitia Star TV. Tutakwenda live na mwaka huu tena 8/8 inakuhusu. Tupigie simu idara ya masoko 0625 991 764 au 0654 444 964 au 0628 595 787 na 0768 292 510. Kwenye 8/8 ya mwaka huu haachwi mtu nyuma. 8/8 2023, tangaza nasi tukufikishe katika kilele cha mafanikio. Wote mnakaribishwa. Mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika jamii zikihusishwa na shughuli za kibinadamu, viwanda, ukataji miti, uvuvi haramu, ufugaji. Haya yote yakiwa sehemu ya uharibifu wa mazingira. Shughuli zote hizi pamoja na njia sahihi ya kudhibiti uharibifu utazijua kupitia kipindi cha Mazingira Tanzania Kesho. Asubuhi na hapa tuko katika mjadala wetu wa siku. Tumetoka tumeachana na masuala ya bima, sasa hivi tupo kwenye tathmini ya sherehe za 8/8 kwa mwaka 2023, tukisahihi kabisa tukianzia hapa mkoani Mwanza ambako sherehe hizi zinafanyika katika viwanja vya Nyamhongolo. Sasa tukasema kabla ya kuwaita watu kutoka mkoani ama serikali, tuzungumze na wadau wa kilimo wenyewe ambao ndio wanufaika hasa kwa jambo hili. Wenyewe wanalionaje? Kwa sababu unapopeleka huduma sehemu lazima uulize wale wanaohudumiwa kabla hujauliza yule ambaye anatoa huduma. Wale wanaohudumiwa wameridhika na huduma iliyoipata? ama umeona kuna tija yoyote iliyopatikana ama kuna changamoto. Na hapa nipo na Bwana Juma Mbogola ambaye ni afisa kilimo wa wakala wa mbegu Tanzania ambao ni ASA hawa. Atatuambia, atatupitisha katika hili kwa sababu unapozungumzia kilimo hakuna kilimo kama hauna mbegu. Ili kuwe na kilimo lazima mbegu ziwepo. Lakini pia tutakuwa na Daniel Upanga ambaye yeye ni katibu wa wazalisha mbegu za mazao ya mizizi kanda ya Ziwa. Na hivi kanda ya Ziwa mazao ya mizizi yanaliwa sana. Sana. Na kiufupi ni kwamba mazao ya mizizi ni mazao ambayo kwa asilimia kubwa yanachangia katika usalama wa chakula nchini. Okay. Na mazao ya mizizi tunazungumzia miogo, tunazungumzia viazi, na viazi tuna viazi vya aina mbili, kuna viazi vitamu, kuna viazi mviringo, lakini pia katika viazi vitamu tuna viazi lishe na viazi vya kienyeji, na humo tuna migomba, tuna magimbi. Yote hayo tunaita mazao ya mizizi. Okay. Sawa, karibuni sana. Huyu bwana ni Daniel Upanga ambaye ameanza hapa ni katibu wa wazalisha mbegu za mazao ya mizizi kanda ya Ziwa. Ameanza kutadadavulia bwana kuhusu swala la ulaji wa mazao ya mizizi, mihogo inaingia huko. Sawa, hebu tutazame sasa sherehe za 8/8 kwa mwaka huu. Nyinyi mmekuepo pale. Na kama nilivyosema awali kwamba tunapozungumzia kilimo lazima tuzungumzie pia mbegu. Hivi katika hizi sherehe za 8/8 zinazoendelea sasa hivi, nyinyi mtathmini yenu ni ipi? Tukianza na Juma hapa. Sherehe za 8/8 zinazoendelea sasa hivi ni sherehe ambazo zinajumuisha au zinakutanisha wakulima pamoja na wafugaji ili kujifunza teknolojia mbalimbali kuhusiana na kilimo. Lakini pamoja na hilo, wakala wa mbegu za kilimo ASA tumeshiriki maonyesho haya ya 8/8 kwa kanda takribani 6. Ambayo kuna nyanda za juu kusini pale Mbeya, wakala wa mbegu za kilimo tumeshiriki pale. Kuna kanda ya mashariki ambayo ni pale Morogoro, kanda ya kaskazini pale Arusha, kuna kanda ya magharibi pale Tabora, kuna kanda ya Ziwa hapa Mwanza ambapo tupo sasa, na kanda ya kati pale Dodoma. Kwa hiyo mkulima anapoenda pale kwenye maonyesho ya 8/8 lazima atamkuta wakala wa mbegu za kilimo ASA ambaye ni mzalishaji na msambazaji wa mbegu bora za kilimo, na zinawafikia wakulima hizo mbegu bora za kilimo kwa bei nafuu. Kwa hiyo mkulima anapofika pale kwenye banda atakutana na elimu elimu inayohusu matumizi ya mbegu bora za kilimo na ni jinsi gani mkulima anaweza akatumia mbegu bora na kuvuna kwa tija. Kimsingi hii mamlaka yenu ama hii taasisi yenu ilianzishwa na serikali kwa minajili mazima ya kuhusiana na masuala haya mbegu na nini. Na wanasema kwamba usalama wa chakula hujengwa na usalama wa mbegu, usalama na matumizi sahihi ya mbegu bora. Tuangazie hapa na hizi mbegu bora. Hivi tunawezaje kuifahamu hii ni mbegu bora, hii sio bora? Ubora wa mbegu tunaupimaje? Ubora wa mbegu, kwanza ubora wa mbegu unaanzia shambani, mbegu inapoandaliwa. ASA ni taasisi ya serikali iliyopewa jukumu la kuzalisha mbegu kwa wingi. Lakini kuna taasisi ya serikali inaitwa TARI. TARI anatafiti mbegu. Akishatafiti mbegu anampa ASA. Anampa ASA ili azalishe kwa wingi. Na unapozalisha, kwa mfano ASA anapozalisha kwa wingi, akishazalisha lazima kuna taasisi inaitwa TOSKI. Ile TOSKI ndio inathibitisha ubora wa ile mbegu iliyozalishwa. Baada ya hapo sasa TOSKI atatoa cheti kinachokuruhusu, cheti pamoja na lebo inayokuruhusu sasa, inayomruhusu ASA kuuza hizo mbegu kwa wakulima. Lakini pale kwanza mbegu inapoandaliwa sio kwamba inaandaliwa tu kama mkulima anavyolima mkulima kawaida. Mbegu kuna vitu vinaitwa utenganifu, yani isolation distance, kutoka aina moja ya mbegu mpaka aina nyingine ya mbegu. Kwa mfano kwenye mbegu ya mpunga, mbegu ya mpunga kama wewe umepanda mbegu ya mpunga lazima uweke utenganifu wa mita 5 kutoka shamba moja la mpunga na shamba lingine. Kwa mfano mbegu ya mpunga ambayo inazalishwa sasa hivi Star 5, wewe umepanda mbegu ya mpunga Star 5 na mwingine amepanda mbegu ya mpunga labda ya kienyeji Karamata, inatakiwa sasa wewe utenganifu wenu uwe mita 5 kutoka pale ulipopanda kwenye shamba lako na hilo shamba la mtu mwingine. La sivyo ukipanda jirani ile mbegu itachanganyikana, itachanganyika kwa kutumia ile uchambushaji ile unaweza kuchangusha kwa upepo au kwa ndege wanavyoruka. Lakini sasa unapokamilisha kwamba mbegu imeshakamilika, inatakiwa sasa uwe tofauti, yani iwe tofauti na hayo mashamba, iwe mbali na hayo mashamba. Lakini kwenye hizo hatua zote kuna wenzetu wa TOSKI wanashiriki hatua zote, kuanzia shambani mpaka wanapoenda kudhibitisha mbegu, inapokuwa mbegu tayari ingie kwa mkulima sokoni. Sawa, tuende kwa upande mwingine sasa, tuangalie mbegu za mazao ya mizizi kanda ya Ziwa. Hebu tuambie nyinyi ushiriki wenu wanane nane kwa mwaka huu ulikuwepo kwa kiasi gani? Asante mtangazaji. Kama wazalishaji wa mbegu bora za mazao ya mizizi, sio mara ya kwanza tunashiriki maonyesho haya ya nane, lakini pia niseme kwamba tupo chini ya taasisi ya TARI kama alivyotangulia kusema, kwa sababu TARI ndo mamlaka au ndo taasisi iliyopewa mamlaka na serikali kwa ajili ya kufanya tafiti za aina zote za mbegu zinazolimwa nchini. Na TARI nao wana mdhibiti wao kama alivyoelezea, ambaye ni TOSKI. Kwa hiyo kabla TARI hajaruhusu aina yote ya zao kuwafikia wakulima, lazima wadhibiti bora ambao ni TOSKI lazima wawe wamekagua hatua zote za uzalishaji mpaka pale, yani kwamba mpaka unapewa idhini ya kuiruhusu kufikia kuwafikia wakulima, basi tayari vigezo vyote vitakuwa vimefanyaje, vimepitiwa. Kwa hiyo sisi tupo kama daraja kati ya watafiti na wakulima. Taasisi hizi za TARI nchini kama alivyoelezea zipo ukanda karibia zote nchini kulingana na eneo. Kwa mfano taasisi ya TARI kwa ukanda huu wa Ziwa wapo Ukiriguru, na wanajikita katika mazao yanayolimwa hasa katika ukanda huu wa Ziwa. Sasa hawana uwezo wa kuzalisha mbegu za kutosha au mahitaji ya wakulima wote nchini. Sasa sisi pamoja na ASA tunaingia kati kama mtukati kuwaunganisha wakulima na watafiti. Wao wakisha zalisha kwa kiwango, kwa sababu kuna daraja, yapo madaraja kama matatu ya mbegu. Tuna daraja tunaita daraja mama. Kuna daraja iliyothibitishwa na kuna daraja ya chini. Sasa sisi kama wazalishaji wa mbegu tunachukua kwao mbegu mama. Hii mbegu mama ndo inazalishwa kwa wingi ili iweze kuwafikia wakulima. Sasa tupo pale na kwa nane hapa Mwanza pale Nyamhongoro tupo banda moja na watu wa TARI, kwa sababu tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaelezea taratibu na ratiba zote za uzalishaji, lakini wakulima wakishapitishwa katika yale mashamba darasa, mwisho wa siku atauliza sasa mbegu napataje. Sasa ndo wanaelekezwa kwetu sasa. Kwa hiyo ukitaji kwa mfano sisi kiutendaji tupo Geita. Wilaya ni Geita. Lakini wapo wazalishaji katika mikoa yote sita ya kanda ya Ziwa, kwa maana Kagera, Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara. Wapo wakulima, na lengo ni kukusogeza huduma zaidi karibu na wakulima na kwa bei ambazo ni nafuu. Umesema kwamba mpo katika maonyesho na nani Nyamhongolo hapa. Sasa mimi ningependa kujua nyinyi kama ASA ni mazao gani au ni mbegu gani za mazao ambayo mmezipa kipaumbele sana katika maonyesho haya mwaka 2023? Nashukuru ndugu mtangazaji. ASA ni wakala wa serikali ambaye ana jukumu la kuzalisha mbegu zote za kilimo. Kwa hiyo kwenye maonyesho ya nane hapa Nyamhongolo tumekuja na mbegu zote za mazao unazozifahamu. Kuna mbegu za mahindi, tuna mbegu za maharage, kuna mbegu za ufuta, kuna mbegu za mpunga, kuna mbegu za choroko, kuna mbegu za alizeti, kuna mbegu za mboga ambazo kuna nyanya, vitunguu na sukuma wiki. Tuna miche ya matunda ambayo tuna miche ya maembe na miche ya machungwa. Na hizo mbegu zote kwa ujumla zinauzwa kwa bei nafuu, bei ambayo mkulima anaweza kanunua mbegu akaenda kupanda na akavuna kwa tija. Ambayo ni mbegu bora. Sawa. Tuzungumzie hili sasa. Wakati akizungumza hapa aligusia swala la kuunganisha wakulima na watafiti kutoka hizi taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na utafiti wa kilimo. Pengine hili mmelifanya kwa kiasi gani? Hili imefanikiwa kwa kiasi gani jambo hili la kuunganisha wakulima, kwa sababu kumekuwa na changamoto. Watafiti wanapofanya utafiti wao kuhusiana na mbegu mbalimbali, taarifa za kuwafikia hawa ambao ndio watumiaji wa hizi mbegu kunakuwa na changamoto. Utakuta mkulima anasema mbona hizi mbegu sisi hatufahamu kama kuna mbegu mpya hii fulani imekuja ama hii imeleta hivi, kama hii mbegu ina madhara mbona hatujaambiwa. Na mwenyewe sasa mtuambie, yani hili mnalifanya kwa kiasi gani? Yani mmefanikiwaje kuunganisha hawa wakulima na watafiti? Tumefanikiwa kuunganisha wakulima na watafiti, lakini lengo kubwa ambalo tunalifanya sisi kama ASA, tunaandaa mashamba darasa ya zile mbegu ambazo tunazidhalisha sisi. Kwa hiyo kuonyesha mkulima kwamba mkulima hii mbegu kilima kwenye eneo lako inafanya kiasi gani. Na pili, tunatoa elimu kwa wakulima jinsi ya matumizi ya mbegu bora, ambayo tunapita kwa kutumia vyombo vya habari, tunawaambia wakulima matumizi ya mbegu bora, na wamehamasika kwa kweli, wanatumia mbegu bora sana sana. Na mfano mzuri umekuja hapa Mwanza Nyamhongoro. Ni mara yetu ya kwanza ASA kushiriki maonyesho na nane hapa Mwanza Nyamhongoro. Lakini mwitikio tulioupata kwenye uhitaji wa mbegu umekuwa ni mkubwa tulikuwa tutegemee. Na tumeweka mkakati ambao tumeweka, wakala wa mbegu za kilimo utatafuta maeneo hapa Mwanza. Mwanza hatupo, lakini tupo hapo Simiu, tupo Shinyanga, tupo Nzega kwa kanda ya Ziwa, maeneo ya kanda ya Ziwa. Sasa tumeweka mkakati ambao tutaangalia maeneo hapa Mwanza mjini, tuweke duka letu kubwa au kituo cha mauzo ambacho wakulima watakuwa wanapata mbegu maeneo haya kwa ukaribu zaidi. Sawa, mnawafikia wakulima kwa kiasi gani? Tunawafikia wakulima kwa kiasi kikubwa, na hata kabla wiki hii ya maonyesho kuanza, wiki iliyopita tulikuwa Geita. Na shughuli zetu hizi zilizinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Magembe pale Geita. Na tulikutanishwa na maafisa ugani, maafisa kilimo wa karibia tarafa na kata za wilaya mbalimbali za mkoa wa Geita. Sasa changamoto kubwa tunayokumbana nayo hasa kwenye swala la kupatikanaji wa mbegu bora na, na wakulima wengi hasa hata wanaogopa kuwatembelea au kuwahoji maafisa ugani na maafisa kilimo katika maeneo yao. Kwa sababu gani? Vyanzo vyao vya mbegu havifahamiki. Inakuwa ni changamoto. Sasa tunachojaribu kuelimisha ni kwamba pale unapopata changamoto na uzalishaji wako au katika shamba lako, na umechukua mbegu katika, kwa mfano amefuata mbegu asasi, shamba langu limepata tatizo, ina maana kwamba nina ujasiri wa kuwafuata na kuuliza, jamani, mbona mliniambia mbegu hii uzalishaji wake ni 1, 2, 3. Nimefanya ABC lakini matokeo ni tofauti. Kwa kuwa mbegu wanazotumia hazijathibitishwa na kila mtu anajua anakozitoa, kwa hiyo hata wakipata changamoto kuwafuata hawa wataalamu inakuwa ni mtihani, kwa sababu jambo la kwanza afisa kilimo atamuuliza chanzo chako cha mbegu ni wapi? Hajui. Labda mtu especially kwa haya mazao ya mizizi, mazoea ni kwamba watu huwa wanalaza mbegu ama mabondeni au maeneo ya mito ambapo kuna maji, ili ikifika, yani kipindi cha kiangazi ikifika majira ya kilimo wanayahamisha kutoka mabondeni kurudi mashambani. Lakini ni mbegu zile zile wamezirudia miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo mbegu hizo zimeshachoka. Mtu unalima eka 1 mpaka 3, unavuna magunia 2, 3. Wakati mbegu ambazo tunazungumzia ambazo zimefanyiwa tafiti, upo uwezekano kabisa wa kuvuna mpaka gunia 80 kwa ekari 1, ukizingatia na kupata yale yote unayoelekezwa kuyafanya. Kwa hiyo jambo tunalolifanya, na kwa mfano katika banda letu pale 88 tumejaribu kuwapa wakulima elimu hii kwamba waweze kuondokana na kilimo cha mazoea, twende katika kilimo ambacho kinatija, kinalipa, ili mtu aweze kufaria matunda ya kile anachokifanya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunawashukuru sana watu wa TARI kwa sababu wanafanya juhudi kubwa. Na tunapozungumzia kwamba na ipo hiyo hofu kwamba labda mbegu zinazofanyiwa tafiti labda zina madhara kwa watu, lakini mbegu tunazozungumzia ni zile zile wanazozilima, mbegu za kienyeji. Lakini watafiti wamechukua mbegu zile zile wanazozilima, wakazifanyia tafiti, wakajua ni namna gani ya kuziboresha, kama ni kusaimili magonjwa, kama ni kuvuna kwa muda mfupi au kusaimili ukame, ili waweze kupata mbegu zinazoendana na majira na wakati waliopo. Na ukiangalia maazimisho ya 88 ya mwaka jana, kitu ambacho kinaongelewa sana ni kuhusiana na upungufu wa mbegu kwa wakulima, na jambo ambalo lipelekea mpaka serikali ikawataka hasa nyie kufanya ushirikiano na makampuni binafsi. Sasa kwa hili mmetatuaje changamoto mpaka imefika mwaka 2023 hapa tulipo? Nashukuru mtangazaji. Wakala wa mbegu za kilimo tunashirikiana na makampuni binafsi kuzalisha mbegu. Makampuni binafsi wananunua mbegu za msingi kutoka kwetu. Wakinunua mbegu za msingi wanazalisha, na wao wakizalisha wanasambaza kwa wakulima. Kwa hiyo kutokana na hilo, wakala wa mbegu za kilimo tupo Tanzania nzima. Yaani unaposikia Tanzania nzima, kwa sababu ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, tunakutana na wakulima Tanzania nzima kuwahudumia kupata mbegu. Na sehemu zingine ndio wanafanya makampuni binafsi, lakini sehemu kubwa inafanywa na taasisi ya wakala wa mbegu za kilimo kwa ajili ya usambazaji wa mbegu bora kwa bei nafuu. Sawa, amezungumza hapo Panga kuziana na swala zima la uhifadhi wa mbegu. Wakati kuna kipindi tulifanya hapa kuhusiana na swala hili la zao la viazi, watu wakasema miongoni mwa sababu ambazo zinachangia watu kupata mazao machache, hata nawe pia umekiri hilo, ni swala la kurudia haya mazao. Sasa wakulima wakasema wamekuwa wakifanya hivi kwa muda mrefu na walikuwa wanapata mazao. Kwa nini leo hii ije ionekane kwamba kuna changamoto ya kurudia mbegu? Ni kweli, kama nilivyoelezea awali ni kwamba unapofanya kitu kwa mazoea, kwa mfano nikitumia mbegu, nizungumzie kwenye mahindi mfano. Ndio. Uzalishaji wa awali utakuwa ni mkubwa. Ndio. Kwa sababu ni mbegu ambayo ilikuwa ni mpya ndio imetoka leo. Mbegu hiyo ukilima msimu ujao, mavuno tunategemea yatapungua kwa sababu ya viinilishe katika zile mbegu. Sasa moja, kwa nini watu wanasema kwamba wamekuwa wakifanya hivyo wakifanikiwa na sasa hivi tunazungumzia kwamba kutakuwa kuna upungufu? Wao wenyewe kwanza wanakiri kuna mapungufu katika uzalishaji. Lakini pili ni kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Walivyokuwa wakilima zamani na wanavyolima sasa hivi ni tofauti. Majira ya kiangazi yamekuwa ni marefu zaidi. Ndio. Lakini sasa tafiti zinafanyika ili yaweze kuendana na hali halisi ya mazingira yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo tunawaasa wakulima wetu kwamba wapate ushauri. Yaani kwamba unajua mtu unapompa elimu alafu anakuambia tulizoea kufanya hivi. Ndio. Na hicho ndicho tunacho kipiga vita kwamba nacho. Ndio. Tuondokane na kilimo cha mazoea kwamba mimi nilizoea kufanya hivyo, sawa, lakini mambo yamebadilika, mambo hayako hivyo tena, twende hivi ili uweze kufanikiwa. Na mwisho wa siku wanapopata mazao duni wanarudi kuwalalamikia hao maafisa kilimo na washauri au wataalamu wanasema kwamba hawajawafikia. Lakini nilichosema kwamba mwanzo ni kwamba wengi wanaofia hata kuwafuata hao wataalamu. Kwa sababu gani? Vyanzo vyao vya mbegu havifahamiki. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo, kwa sababu nikichukua mbegu kutoka kwako najua kabisa nimechukua mbegu kutoka kwako. Na wewe uliniahidi kwamba mbegu hii sifa zake ni 1, 2, 3. Na mimi nilinunua mbegu kulingana nini na sifa za mbegu ulizonitajia. Sasa endapo upate shida na umefuata vile vigezo na masharti yote ulioambiwa ufanye. Sasa hata kama mtu ukipata shida, tunajua kwamba sasa ni wapi? Okay, tuanzie wapi? Chanzo cha mbegu nilichukua asa. Sawa. Umelimaje? Nimefanya ulielekezwa ufanyeje? Maana mimi nimefanya hivi na hivi. Je, udongo wako ukoje? Na kingine pia ambacho tunakutana nacho ni kwamba wakulima wengi, lakini niseme kwamba katika mazao ya mizizi ni mara chache sana tunatumia mbolea. Na kutumia mbolea tunatumia samadi. Kwenye mazao haya mengine labda kuna matumizi pia ya mbolea. Lakini mtu anaweza akasema kwamba anaona shamba lake linahitaji mbolea. Akaamua tu kwenda dukani akanunua kwa mazoea hivyo unavyosema. Akanunua mbolea akatia shambani. Sasa bila kupima udongo wako, ukajua kwamba kwenye udongo wako ni viinilishe vipi vilivyopungua. Mfano tuna mbolea ina potassium, ina calcium, ina urea na nitrogen. Sasa uenda eneo lako una nitrogen ya kutosha, lakini bado ukanunua mbolea ya NPK, ina maana kwamba bado unaongeza nitrogen. Kwa hiyo ina maana kwamba utakuwa umezidisha kile kiwango. Kwa hiyo utakuwa unalalamika, nimetumia mbolea lakini bado mazao sijipati mavuno vizuri. Sababu ni nini? Umezidisha, kwa sababu haujajua udongo wako unahitaji nini ili uweze kukilisha kile kilichokosekana. Kwa hiyo rai yetu wakulima waweze kufata ushauri, lakini pia wajenge ukaribu na wataalamu katika maeneo yao ya uzalishaji ili waweze kufanya kilimo chenye tija. Lakini pia tukizingatia kuna mimi mkulima mdogo ambao nipo huko kijijini sana. Na mimi kusema kwenda kununua mbegu, nenda kununua kwa wale wauzaji tu, naweza kusema hawatoi ushauri, yani wale wauzaji tu wa kawaida. Nachukua naenda ninapanda pasipo kujua kwamba natakiwa nizingatie sheria gani. Nyinyi hao mnawasaidiaje? Maana hapo ukiongelea unaongelea wale wakulima wakubwa ambao wana uwezo wa kuwafikia, wakuja kupata ushauri. Lakini kuna wale ambao hana uwezo wa kuwafikia. Nimesema kama chama tupo mikoa yote 6 ya kanda ya ziwa. Na hata sisi tunakozalishia mbegu wapo wakulima wanaotuzunguka. Kwa hiyo ni wakulima wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tunawapa ushauri kwa sababu nimesema kwamba hawa wakulima wazalishaji wa mbegu sio kwamba ni makampuni, ni watu tu kama mimi kama wewe. Lakini wamepewa mafunzo na taasisi, kwa mfano TARI, kwa mbinu za uzalishaji bora, lakini pia mashamba yao yamesajiliwa na taasisi ya TOSKI ambayo ndio imepewa dhamana ya kudhibiti ubora, lakini pia kukagua. Kwa hiyo mtu unapozalisha, kwanza utapata mafunzo. Shamba lako litakaguliwa. Utakupanda watakagua tena. Kabla ya kuvuna kwamba mbegu sasa zinafikia hatua ya kuwafikia wakulima, watakagua tena. Kwa maana kwamba katika eneo lako la kuzalisha wapo wakulima wengine ambao ni wa kawaida. Na mbegu tunazozungumzia kwa mfano kama mbegu ya mizizi tunazungumzia kwa kipando kimoja cha rando ni shilingi 20. Sasa uwezo kaniambia kwamba hata mkulima yule wa chini anashindwa kukosa shilingi 20 au shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua mbegu kwa ajili ya kupanda eneo la hata robo eka. Na kutoka pale anaweza kazalisha zile mbegu akapanda zaidi katika eneo kubwa kwa ajili ya uzalishaji wa viazi. Shida inakuja tu pale ambapo unazalisha mbegu kwa ajili ya kuuza mbegu. Hapo ndipo unatakiwa kwamba ukidhi vile vigezo vyote. Lakini ukihitaji mbegu kwa ajili ya kuzalisha viazi, hamna shida yote. Hamna elimu inayotolewa kwa hao. Wanapewa kwa sababu si atakuwa ameifuata kwa yule aliyokuwa amemuuzia. Kwa hiyo pale shambani atapewa. Na kuna elimu za aina mbili. Nimesema kwamba kuna uzalishaji wa mbegu na kuna uzalishaji wa viazi. Okay. Sasa uzalishaji wa mbegu tunalenga mbegu, tunalenga marando, hatuhitaji kiazi. Kwa maana kwamba hata upandaji shambani inakuwa ni tofauti. Unapopanda mbegu ya viazi kwa ajili ya kupata viazi, huwa mara nyingi unalilaza rando ili uweze kupata yale macho mengi kwa ajili ya kuzalisha viazi. Unapopanda rando kwa ajili ya kupata mbegu ambao pia ni marando, unalisimamisha hivi ili vibananishe uweze kupata marando mengi. Na hizo elimu tunatoa. Unaweza marando ama narando, unamaanisha nini? Marando ni wingi. Narando ni kusema rando. Okay. Rando ndo panda au niseme ni pingili au kipando cha viazi. Kwa hiyo mbegu za viazi tunaviita ni marando. Okay. Sijui nimeeleweka. Kupata sasa. Kwa hiyo ninaposema kwamba tunapopanda kwa ajili ya kuzalisha viazi, tunakilaza rando ambalo ndo pando. Okay. Ili kwa sababu kwenye rando huwa kuna zile macho. Kwa hiyo zile macho ndo zinazo za mazao. Yaani ndo zinazo ndo maeneo ya maoteo kwa ajili ya kuzalisha kiazi. Sasa tunapohitaji mbegu ambao sasa ni marando, lile rando badala ya kulilaza tunalisimamisha. Ili lisitambae sana lakini jazani. Okay. Sasa elimu hizi wakulima wetu ambao wapo ndani ya chama hiki cha wakulima wana hizo elimu na wapo katika vijiji vyote. Nimesema kama mkoa wa Mwanza tuna wakulima karibia 10 katika maeneo mbalimbali. Wapo watu Ilemela, kuna watu Luchelele, kuna watu Kiliguru, kuna watu kuelekea Magumagu, kuna watu Kisesa. Kwa hiyo katika maeneo, kwa hiyo kama viongozi sasa mtu anapohitaji ama ni mbegu, wakipiga simu ofisini au kwa viongozi atatueleza yupo sehemu gani. Sasa viongozi watajua kwamba kwa eneo lilopo kuna mtu ambaye yupo karibu nawe. Au lazimiki kwenda Geita au lazimiki kwenda Kagera kupata mbegu. Lakini tutaangalia ni nani ambaye yupo karibu nawe, atakupa mbegu, sio tu mbegu lakini pia atakupa na ushauri kwamba ufanye nini ili uweze kuzalisha au kufanya kilimo chenye tija. Sasa miongoni mwa jitihada ambazo zinafanywa na hizi taasisi za uzalishaji wa mbegu ni kujitahidi kuongeza uzalishaji wa mbegu. Nyinyi mnasema mbegu bora, uzalishaji wa hizi mbegu kwa ajili ya kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana nchini. Swala hili la kuongeza uzalishaji limefikia wapi? kwa jitihada za hasa ambazo unafanya kwa kuliona hilo hasa sasa hivi inashirikiana na wakulima wa mkataba. Kuna wakulima ambao inashirikiana nao wenye mashamba makubwa. Kwa hiyo inashirikiana nao kuzalisha mbegu ili kuongeza mbegu, kupunguza upungufu wa mbegu nchini. Lakini hivyo tu hasa ina mbegu nyingi za kutosha. Kwa hiyo mkulima anapohitaji mbegu ndio maana unaona sasa hivi sio kipindi cha kilimo. Kilimo kinaanza mwezi wa 9, lakini sisi tuna mbegu za kutosha ambazo sasa hivi tumezileta kwenye maonyesho ya 88. Pote kwenye 88 ukifika kwenye banda la hasa unakutana na mbegu, unanunua mbegu kwa bei nafuu. Sio kwamba unakuja kupata elimu, unakuja kununua mbegu ambazo utazipanda kuanzia mwezi wa 9 ambapo msimu ya sebu nyingi inaanza. Okay. Na mbegu za mazao haya ya mizizi, ndio umeniambia kwamba kandaziwa anakula sana haya mazao ya mizizi. Uzalishaji wa mbegu hizi umefikia wapi? Asante mtangazaji. Uzalishaji wa mbegu hizi zinaendelea, lakini pia ili kuweza kuwafikia wakulima wengi katika ukanda huu ndio maana tumekuja na mbinu ya kuanzisha chama cha wazalishaji wa mbegu bora za viazi vitamu au na mazao ya mizizi. Lengo la kuwa na chama ni kuhakikisha kwamba tunapata wakulima wengi wanaopewa mafunzo, kwa sababu kama chama tuna mawasiliano ya moja kwa moja na hizi taasisi za kwanza za TARI ambao wanatoa mafunzo ya uzalishaji, mbinu za uzalishaji mbegu bora, lakini pia TOSKI. Kwa hiyo wakulima wakijiunga na chama hiki ina maana kwamba tunaongeza wigo mpana wa upatikanaji wa mbegu. Na kwa kupitia maonyesho haya tumekuwa tukiwasii waweze kujiunga na chama, na lengo ni kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka na tunawafikia watu wengi katika eneo hili lote au ukanda huu wote wa ziwa. Sasa faida ni zipi za kupata wakulima wengi wajiunge na chama? Kama ulivyosema kwamba lengo ni kuongeza uzalishaji wa mbegu. Na tunapoongeza uzalishaji wa mbegu maana yake ni kwamba na tunapopata wakulima wengi kujiunga na chama tunakuwa na wigo mpana wa kufikia watu wengi, na lengo ni kwamba tukiwapata wengi inakuwa ni rahisi moja kupata mafunzo ya pamoja kuhusu mbinu bora za uzalishaji, lakini pia kukidhi hivi vigezo. Kwa mfano watu wa TOSKI ambao ni wadhibiti bora ili yakufuate shambani kwako kwa ajili ya kukagua na kupewa cheti kwamba sasa wewe unaruhusiwa. Kwanza kuna gharama. Ndio. Sawa, lakini pia ni gharama ambazo kwa wakulima wa kawaida inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama chama tukijua kwamba mfano Simiyu tuna wazalishaji ambao wako tayari kuwa wakala wa TARI kwa ajili ya kuwafikia wakulima, watajengewa uwezo. Kwa maana kwamba ni rahisi kuwapata hawa wawezeshaji kwa maana ya TOSKI pamoja na TARI kwa pamoja na kwa gharama nafuu. Kwa maana kwamba wanafikiwa wengi kwa wakati moja lakini kwa gharama nafuu. Na ndizo juhudi tunazoziweka hasa kuhakikisha kwamba tunapata wanachama wengi ili elimu hii ya upatikanaji wa mbegu bora ziweze kuwafikia wakulima wengi, lakini pia kwa gharama ambazo ni nafuu. Kwa sababu mwisho wa siku wakijengewa uwezo na wakiwa wanafanya hivyo na maana kwamba wanajengewa uwezo na fursa za kibiashara katika maeneo yao. Okay, sawa. Tumeona jitihada mbalimbali ambazo mnazifanya, lakini hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Nyenye changamoto gani mnakutana nazo katika uzalishaji wa mbegu bora? Changamoto kubwa hasa ni moja, kwanza mbegu mama. Kama nilivyosema kwamba tunatoa mbegu mama kutoka TARI. Mbegu mama zina gharama kwa sababu na wao wanatumia gharama kufanya hizi tafiti. Kwa hiyo moja ni gharama kubwa katika kununua mbegu ile mbegu mama, lakini pia gharama za ukaguzi pia ni kubwa kwa watu wa TOSKI. Yaani kwamba ili mtu wa TOSKI aje kukagua kwa aina moja ya kiazi au tunaita variety, aina ya kiazi unachokilima, kwa kila aina unayolima ni $1,000. Sasa inategemea kwa sana, na tuna aina nyingi. Kwa mfano tukizungumzia kama ni viazi lishe au viazi vya kienyeji, vipo vya aina nyingi. Kwa hiyo pale unapolima ili wakulima waweze kupata aina mbalimbali na maana kwamba unaingia gharama kubwa. Lakini kwa kuwa hizi ni tozo ambazo zimewekwa kikanuni na kisheria, inakuwa ni ngumu ku negotiate nao kusema bwana naomba unifanyie hivi kwa sababu ipo kwenye miongozo yao. Na ni vitu ambavyo ni changamoto tunazokumbana nazo. Lakini jambo lingine ni kwamba kutokana na kilimo cha mazoea ambacho toka enzi za mababu ni kwamba mazao ya mizizi hakukuwa na mfumo ulio rasmi upatikanaji wa mbegu. Okay. Natembea nchi nzima hautapata duka la pembejeo linalouza mbegu ya miogo au duka linalouza mbegu ya viazi. Ndiyo. Kwa hiyo kupata kutokana na kasoro hiyo, huu mfumo ambao unapigiwa, yani kwamba tunayozungumzia sasa hivi, yani kwamba ili watu waweze kujua kwamba sasa hivi tuna mfumo ambao ni rasmi ambao unaweza kutumia ukapata mbegu bora, inakuwa inapata changamoto kwa sababu watu walishazoea kwamba mimi nikitaji kulima nitamuomba dada hapa mbegu. Dadangu bana, mimi nina eneo fulani fulani, unayo mbegu? Ataniambia kwamba sawa, nini ninayo au sina. Kama anayo atanisaidia, lakini changamoto yake pia ni kwamba hawa wanaotunza mbegu katika maeneo oevu au kwenye mabonde au mitoni ni kwamba wewe ukitunza mbegu kusubiri kipindi cha kilimo ukafanya maandalizi yako, nitakusubiri ulime eneo lako upande, mbegu zitakazosalia ndizo utakazonipa. Okay. Lakini muda wote huo mvua zinisubiri, kwamba mimi mvua zisimame, dada hapa malize kilimo chake na mimi niazime mbegu ili na mimi niweze kupanda, afu wote tunyeshewe kwa pamoja. Kwa maana kwamba mambo yatakuwa yanafanyaje, yanaendelea. Sasa mpaka nakuja kupata mbegu tayari mimi nishaachwa na mvua. Nakuja kuvuna aidha nimepata au nimeambulia, hamna kitu. Atupo ndio. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba na hata mfumo huu ambao tunaazimana mbegu, utakuta kwamba labda mtu anapewa bure au unaambiwa bana nitakupa labda ujaze tela moja au magunia mawili ambayo bado hayatoshelezi, au utatoa shilingi 5,000. Kwa hiyo ugumu unakuja kwamba kwa kuwa ni mfumo ambao haukuzoeleka. Kwa hiyo mtu bado anaona uchungu kutoa hela yake kuweza kununua mbegu, na tunazungumzia mbegu ama ni miogo au ni magimbi au ni viazi. Kwa hiyo haikuzoeleka. Kwa hiyo kutoka katika dhana hiyo kwamba hizi mbegu tunazipata bure na sasa hivi nazilipia ni changamoto. Lakini ukitaka kizuri lazima ukigharamikie. Kizuri bila gharama sawa. Changamoto kubwa ambayo inakutana nayo kama wakala wa mbegu za kilimo hasa ni mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanachangia. Unaweza kuandaa shamba mvua zikiwa chache, lakini mwisho wa siku mbegu zile zinakauka. Lakini changamoto hizo imepata suluhisho. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafunga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba yote ya wakala wa mbegu za kilimo. Okay. Tunavyoongea sasa hivi shamba la wakala wa mbegu za kilimo Kilimi Nzega limeshafungiwa miundombinu ya umwagiliaji na linaanza sasa kuzalisha mbegu nje ya msimu wa mvua. Kwa hiyo tunakuwa na misimu yote tutakuwa tunazalisha mbegu, ambapo tutakuwa na changamoto tena ya maji. Sawa, mtazamaji unaweza ukashiriki nasi hapa, ukashiriki nasi kupitia 0742 911967. Unaweza ukapiga simu ukatuma ujumbe ukaeleza changamoto pengine unakumbana nayo katika upatikanaji wa mbegu, ama ujui mambo gani unapaswa kuyafanya ili kupata hizi mbegu. Basi huu ndio wakati wako ili uweze kupata nafasi. Sasa kuzalisha mbegu ni jambo moja. Unaweza ukapata mbegu ukaje ukanunua kwa asa kwa mfano, ama ukaenda kwa hana uzalishe mbegu za viazi za mazao ya mizizi. Unaweza ukazipata hizo mbegu ukaenda ukazitumia, lakini changamoto inaweza ikaja pale kwenye uhifadhi wa mbegu hizi. Tunawezaje kuhifadhi hizi mbegu ili zikabakia kuwa na ubora wake? Nashukuru ndugu mtangazaji. Mbegu ni kiumbe kinachoishi. Ndio. Kwa hiyo mbegu unapoita mbegu inaishi. Kwa hiyo inatakiwa ikae mazingira ambayo ni rafiki kwa kuendelea kuishi. Ambayo ni? Ambayo hakuna joto kali. Hakuna unyevu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ukizingatia hayo mbegu yako inaweza kukaa na utaratibu. Mbegu inatakiwa ikae ndani ya miezi 6. Irudiwe kupimwa na watu wanaitwa TOSKI, kupimwa ubora wake. Okay. Yaani na maendeleo ya uotaji, kwamba hii mbegu bado ina maendeleo yale ya uotaji, na wakishapima tena wanakurudishia majibu. Hii mbegu inaendelea vizuri na unaweza kaendelea kuiuza kama mbegu. Sawa. Kwenye viazi? Kwenye viazi bwana, uhifadhi wa mbegu na hasa kwenye mazao ya mizizi, sisi hatuna magala. Gala ni shamba. Kwa maana kwamba mbegu hizi zinatakiwa zikae shambani kwa muda ambao unahitajika, na kwa mazao ya mizizi tunapozungumzia hasa viazi vitamu tunazungumzia kipindi cha miezi 4 mpaka 5. Zitakuwa zimekomaa na zimefikia ukomo. Kwa hiyo kwa maana kupata mbegu kwa ajili ya kuzalisha mbegu baada ya hapo, yani ukikata ile baada ya miezi 5 au mpaka miezi 6 basi hauruhusiwi. Yani kwamba hapo inakuwa umefika ukomo wa zile mbegu, inabidi kwamba lile shamba ulingoe tena upya uweze kupanda mazao mengine mapya kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unapanda sasa hivi hilo shamba ni la mbegu afu talitumia mwakani. Haiwezekani. Haiwezekani. Sawa, naona kuna mtu alikuwa anapiga simu hapo, tutaipokea simu yake. Sasa na hapa tuanze kugusa sasa. Mmekuwa kwenye maonesho ya 8 mkitoa hizi mkitoa elimu kwa wakulima na mambo kadha wa kadha. Tathmini yenu ni ipi? Je, maonesho haya 8 yamefikia yale matakwa yenu ama yale? Tupokee kwanza hii simu alafu tutamaliza na hili jambo. Hello. Hello, habari? Salama. Unaongea na nani kutoka wapi? Unaongea na Sadani Edson kutoka Mwanza, mdau wa kilimo. Karibu. Asante, nilikuwa nafuatilia huu mjadala unaendelea sasa hivi. Ya, nimesikiliza vizuri upande wa hasa jitihada zao wanazozifanya kuhakikisha mbegu zinapatikana kwa wingi. Ndio. Lakini pia nimefuatilia huyo mdau mwingine wa kilimo ambaye anafanya kazi na chama cha wazalishaji wa mbegu za viazi vitamu. Ndio. Sasa swali langu au nilikuwa nataka kufahamu zaidi kutoka upande wa hasa. Wao wana majukumu ya kuhakikisha kwamba nchini mbegu zinapatikana kwa wingi. Na kuhakikisha kwamba nchi ina usalama wa chakula, lakini ukiangalia katika shughuli zao nyingi wanazozifanya wanahakikisha wanazalisha mbegu ambazo yani ni mbegu halisi. Kuna mbegu halisi kama za mazao ya nafaka, lakini kuna mbegu ambazo kama hizo zimezungumziwa na watu wa chama, ambaye pia nimemsikiliza mtu wa chama anasema wao mbegu zao haziwezi kuhifadhiwa kwa muda mrefu na ghala lao ni shamba. Sasa nilikuwa nataka kufahamu zaidi wao hasa kama watu wenye majukumu ya kuhakikisha mbegu zinapatikana kwa wingi nchini wanachukua jitihada gani kuhakikisha mbegu pia za mazao mengine kama mizizi ya viazi vitamu, mihogo zinapatikana kwa wingi. Kwa sababu katika ufahamu wangu ukienda kwenye maduka yao mengi huwezi ukakuta mbegu za viazi vitamu wala mihogo. Sasa wao kama watu wenye jukumu na kuhakikisha nchi ina mbegu za kutosha wanaweza kusaidia vipi watu kama hao wenye chama cha viazi vitamu? Nashukuru. Asante. Nadhani swali lake limeeleweka. Hasa mnawasaidiaje wazalishaji wa mbegu za mizizi kuhakikisha kwamba mbegu zao zinapatikana? Nashukuru ndugu mtangazaji. Hasa kama wakala wa serikali pia tunazalisha mbegu za mizizi. Tunazalisha mbegu za mihogo ambazo huwezi kuzikuta kwenye duka letu. Maana mbegu za mihogo inatakiwa unapopata oda ndio unaanza kukata hiyo mihogo ili isiharibike. Unaenda kukata vile vijiti ili visiharibike. Kwa hiyo tunazalisha mbegu za mihogo kwenye shamba letu liko Mwele Tanga. Tunazalisha mbegu za mihogo kwenye shamba letu liko Kilimi Mwele na shamba letu la mihogo liko Bugaga Kigoma. Kwa hiyo hayo maeneo yote tunazalisha hiyo bichi ya mbegu za mihogo. Kwa upande wa mbegu za mihogo mnawafikia kiasi gani wakulima ambao wanahitaji hizo mbegu? Wakulima wenye uhitaji mara nyingi huwa wanaleta mahitaji yao kwamba tunahitaji mbegu za mihogo labda za kupanda kwenye eneo fulani. Ndio hasa tunaingia shambani, tunakata hizo mbegu, tunawapatia hao wakulima. Wanaopanga hasa wanawasaidia kweli. Maana sijekaa hapa anazungumza ndio maana tukawaita wawili. Hasa ushirikiano wenu hasa ukoje? Ama ndio mkienda kila mtu anaamua kuvimba wanasema? Kwa kweli hatujawahi kuwa na mashirikiano ya pamoja na ASA, na kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna taasisi kwa mfano kama nilivyosema TARI hilo jukumu. Kwa hiyo wadau wetu wakubwa katika upatikanaji wa mbegu wamekuwa ni TARI, lakini pia katika swala la zao la mihogo kuna naweza nikakita pia ni chama ambao wanafanya kazi karibu sana na watu wa MEDA ambao sasa wao wanajikita hasa katika swala la upatikanaji wa mbegu za mihogo. Kwa hiyo labda haichukue kama changamoto kwamba wakirudi sasa waangalie ni jinsi gani tunaweza tukawa na jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunalisongeza ili jambo la upatikanaji wa mbegu hasa kwenye upande wa mizizi ambao kama nilivyosema kwenye maduka yao au maghala yao hawana stock ya kusema kwamba na mbegu hizi tunazo. Lakini pia tukiweka juhudi za pamoja kwamba sasa tunazungumzia ASA, tunazungumzia chama cha wazalishaji wa mbegu, tunazungumzia TARI pamoja na watu wa MEDA, ina maana kwamba tutafikia watu wengi kwa kipindi ambacho tunasimamia kufanya na malengo yetu yakafika Okay, wamesema kwamba okay, hiyo simu kwanza. Tumsikie huyu naye anasema nini. Huyu naye anasema leo. Salama, naongea na nani kutoka wapi? Hello. Habari ya kazi. Salama, naongea na nani kutoka wapi? Naongea na Mbaki Ndapiti kutoka Iringa, hiyo kutoka Malenga. Karibu kutoka hapo Iringa. Mimi nataka nijifunze. Ndio. Karibu kutoka Iringa, tunakusikia. Mimi nataka nijifunze kwa huyo bwana wa hapa. Ndio. Kwamba amezungumzia habari ya mbegu ya mpunga. Ya, mbegu ya mpunga. Tunaoitumia ya kuchanganya chumvi pamoja na ile mbegu ili kupekua mbegu mtu na mbegu hai. Ni local way au ni advanced way? Sawa. Wanachanganya na chumvi. Asante, amekusikia atakujibu. Naweza kujibu. Okay, asante. Ndugu mtangazaji, hiyo njia anayotumia mkulima ni mbegu, ni njia sahihi kabisa. Yaani pale anaangalia yani mbegu ambazo zimekufa, yani kwanza anaweka chumvi. Okay. Kwenye maji, chumvi pamoja na yai. Yaani ukiweka yai likielea, unajua ni kuna uhakika kwamba mbegu ambayo haina nguvu pia itaelea. Kwa hiyo pale anachambua mbegu yenye nguvu, ambayo haina nguvu itakaa pembeni. Kwa hiyo ni njia sahihi ambayo anaifanya, inaitwa seed soaking. Yaani kiasi kwamba wanaifanyaje hiyo? Yaani wakulima wengi wa mpunga. Kabla ya kwenda kupanda mpunga, lazima uhakikishe zile mbegu zako zote zina nguvu ambazo ukizipeleka shambani zitaota. Kwa hiyo zile mbegu ambazo zitakuwa nyepesi zitaelea juu. Kwa hiyo inatoka kama mapepe. Unayatoa unayaweka pembeni. Baada ya hapo ile mbegu nyingine unaweza kailoweka, utailoweka, utaenda kuisia kwenye kitaru au utaenda kupanda shambani moja kwa moja. Pale unahakika kwamba mbegu yako yote ile uliyobakiza inaota vizuri. Ah, mwenyewe ndo anauliza hii ni njia ya kiasili ama ni njia ya kitaalamu? Sio ya kiasili. Ya kitaalamu. Na mwenyewe ameuliza loko ama advanced way. Okay, sawa. Mimi nirudi kwa wakala wa mazao ya mizizi. Kuna siku mtu mmoja akawa anauliza kwamba wanasema mazao ya mizizi yatakiwa upande katika maeneo ya kichanga, yani kuna udongo wa kichanga, lakini wanasema wao wanapanda sema ambapo sio kichanga ila mazao yanakuja. Sasa yani ni mazao gani ambayo unaweza kuotesha kwenye maeneo ya kichanga na maeneo ambayo sio ya kichanga lakini yakazaa ya mizizi? Kwenye mazao ya mizizi ndio maana tumesema kwamba hizi taasisi hii ya TARI wapo kikanda. Kwa hiyo tafiti zao zinaangalia kwamba mfano tunazungumzia ukiligoro. Tuna kwenye viazi tuna mbegu zaidi ya aina 20 zilizoidhinishwa. Sasa unaweza kukuta kwamba una mbegu kwa mfano kwenye lishe tuna mbegu inaitwa kabode. Kuna mbegu nyingine inaitwa jumla au mataya. Kwa hiyo mbegu fulani kawa inafanya vizuri Mwanza, mbegu hiyo ukipeleka Geita haifanyi vizuri. Kwa hiyo ni swala la mkulima kuweza kujua, ndio maana tukasema kwamba pia mtu kuweza kujua sifa na aina ya udongo anakolimia, ili pale anapotafuta mbegu aweze kupata ushauri kwa mbegu gani itamfaa katika eneo analolimia. Kwa kuna uwezekano kwamba mbegu hiyo upande wa kichanga ikazaa na upande ambapo sio ya kichanga udongo wa kichanga ikazaa vile vizuri vile. Sahihi kabisa. Sawa, sasa tumebakia na dakika takriban 13 hivi. Tuangalie tathmini yenu katika kwa nimwagusia hapo awali kabla tulianza kupokea simu. Maonyesho haya na nane yamekidhi haja ya wakulima. Ndugu mtangazaji, maonyesho haya na nane yamekidhi haja ya wakulima. Maana wakulima moja kwa moja wanafika kwenye maeneo husika, wanakutana na wataalamu. Wale wataalamu wanawapa elimu kuhusiana na matumizi ya pembejeo, kwa mfano mbegu. Wanapata elimu ya mbegu na wananunua mbegu ambazo wanaenda kuzitumia mashambani. Na kwenye mbegu, ukishanunua mbegu ambayo ni bora, lazima utavuna kwa tija. Kwa hiyo wanapofika kwenye mabanda lazima wanapata elimu hiyo, jinsi ya matumizi ya mbegu bora na jinsi ya kuvuna kwa tija. Hivi unadhani ni sehemu gani inapaswa kuimarishwa kwenye maonyesho haya, maonyesho ya jana na nane? Maonyesho ya nane cha kuimarishwa zaidi ni kwamba matangazo yaendelee kutangazwa, itangazwe zaidi ili wakulima kutoka sehemu mbalimbali washiriki maonyesho ipasavyo. Wanapofika kwenye maonyesho ya nane sio kwamba wanaenda kutembea, wanaenda kujifunza vitu ambavyo wanaenda kuvitumia kwenye mashamba yao, ambavyo wanaweza kuvitumia hata majumbani. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akalima mpunga, anachelewa kuvuna ule mpunga unapokutika shambani. Anapokuja kwenye maonyesho ya 8 watamfundisha hatua zote za uvunaji, kwamba mpunga unatakiwa uwe na asilimia kadhaa uvune kutoka shambani ili usipoteze mazao ambayo ungepata mengi zaidi. Okay, sawa. Mimi ningependa kujua kwenye maonyesho ya 8 ni utofauti gani ambao upo katika maonyesho ya ASA ya mwaka jana na mwaka huu, au ni kitu gani kipi ambacho umekuja nacho sokoni kwa mwaka 2025? Kwa mwaka huu hasa wakala wa mbegu za kilimo tumekuja na teknolojia mbalimbali. Yaani kwanza tumekuja na mbegu bora. Ambazo ni mbegu zipo mbegu bora ambazo zipo kwa wingi na zinauzwa kwa bei nafuu. Tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa na mbegu chache, lakini kwa mwaka huu tuna mbegu za kutosha. Yaani kiasi kwamba mkulima akitaja hata tani 10 anaotoa kuzipata hapo alipo. Kwa hiyo tumekuja tuna mbegu za kutosha ambazo tunauza kwa bei nafuu. Mna mbegu mpya ambazo mmekuja nazo safari? Bado hakuna mbegu mpya. Okay. Mbegu tulizonazo zote ni zile mbegu ambazo huwa wanazitumia wakulima. Ila kuna mbegu ambayo ina miaka 2 nyuma, mbegu ya mahindi. Inaitwa Timi 105. Ni kama ni mbegu mpya, lakini watu wameelewa hii mbegu maana wameshaipanda misimu 2 nyuma. Kwa hiyo kila mteja anayekuja anaulizia mbegu ya mahindi Timi 105. Ambayo kaka pale. Asante ndugu mtangazaji. Kwa tathmini yangu juu ya maonyesho haya na inani, naweza nikasema kwamba yamekuwa yanatija kwa asilimia kubwa. Na hii inatokana na wingi wa watu ambao tumeweza kuwahudumia, kuwapa elimu, lakini pia kizuri ni kwamba lengo la 8 au lengo la maonyesho haya ni kusogeza huduma kwa wakulima. Na huduma, ninapozungumzia huduma ni kwamba kuna wabia mbalimbali katika tasnia nzima ya kilimo. Wapo watu wa pembejeo, wapo watu kwa mfano wa bima, kuna taasisi za kifedha, kuna taasisi za pembejeo. Kwa hiyo hawa wadau wote wanakuwa katika eneo moja. Kwa maana kwamba wanatoa ushauri kama ni mkulima anahitaji aidha huduma za kifedha au upatikanaji wa pembejeo. Kwa hiyo elimu yote hii wanaipata katika eneo moja. Lakini pia bado upo umuhimu wa kuelezea hasa watu waweze kuelewa dhana nzima ya maonyesho ya 8. Kwa sababu pamoja na kwamba kuna maonyesho ya mbinu za kilimo, na pia wanasogezewa sio tu kwamba wapewe elimu, lakini pia wanapata fursa kununua zile mbegu pale pale. Kwa maana kwamba mtu labda amesafiri, kwa sababu tumepata watu kutoka nje ya nchi. Mimi nimehudumia angalau watu 5 wametoka nje ya nchi. 2 kutoka Uganda, 2 kutoka Burundi wamekuja kuhudhuria maonyesho haya. Ina maana kwamba kama sisi wa Tanzania hatuoni umuhimu wa kushiriki, wapo wenzetu wa nje wanajua hii hapa ni fursa. Lakini pia ukiangalia mwenendo wa watu hasa katika maonyesho haya, utakuta kwamba hasa vijana wengi wanafika katika maonyesho yao sio kwamba kwa kushiriki kupata elimu, lakini kuja kuburudika. Ukiangalia vile vijiwe wanakouza nyama na kubeti na nini, wamejaa sana vijana. Lakini wanaozunguka kwenye mabanda kuweza kupata elimu na kujiongeza, kwa maana kwamba kupata maendeleo katika mambo au shughuli wanazofanya, ni watu tuseme ni wazee kwa asilimia kubwa ni wazee. Lakini vijana utawakuta ama kwenye maeneo ya bembea na bata na nini. Kwa sababu of course tunasema kwamba ni kazi na bata ni sawa, inaruhusiwa, lakini tuipe kipaumbele kwamba maonyesho haya ni mahususi kwa ajili ya kuleta teknolojia, kusogeza huduma na upatikanaji wa huduma mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu mambo ya kilimo kwa ujumla. Sawa, naomba tupokee hii simu tumsikilize mtazamaji yeye anasemaje. Habari ya asubuhi bwana. Habari ya asubuhi. Salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Nashukuru, hali yasemaje? Huko salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Likangwe na pia simu natoka Mnacho, wilaya ya Ruangwa, Lindi. Kutoka Lindi, karibu sana. Tunaomba maoni yako kwa ufupi kabisa. Asante. Mimi maoni yangu au swali langu liko hivi. Okay. Mimi ni mkulima wa vitunguu. Sawa. Katika kazi zenu mnasema kwamba nyinyi ni wazalishaji wa mbegu na za mizizi. Ni vitunguu navyo nadhania, sina hakika na hilo, ni miongoni mwa mizizi. Sasa nia yangu nipate mbegu, namna gani napataje mbegu za kisasa, mbegu bora za kisasa, na pia nipate elimu juu ya ulimaji wa hii tunguu ya kisasa. Ulimaji wake unalimwaje, na pia mazingira ya kiujumla wake unapaswa na mawasiliano, ili nipate ushauri namna gani itakao mmetoka hapo studio, nipate mawasiliano na namba zenu za simu ili nipate kufanya mawasiliano kwa ikiwa mmetoka hapo pia. Sawa, asante sana. Asante. Sawa, sasa kwanza tuanze. Kitunguu nao ni zao la mizizi. Hapana, ni mboga. Lakini vitunguu sisi wakala wa mbegu za kilimo tuna mbegu za vitunguu, na ukifika kwenye banda letu sehemu yoyote na nane unakutana na mbegu za vitunguu zipo. Kwa hiyo mbegu za vitunguu zipo ambazo zinalishwa na wakala wa mbegu za kilimo. Kuna aina inaitwa Mangora Red. Kwa mbegu zipo. Mbegu zipo za vitunguu. Sasa wanataka mshauri, kwa sababu ni kazi yenu nyinyi hasa kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na masuala haya tena bure kimsingi. Tutataja hapa namba zenu alafu mtawasiliana na wakulima. Tupokee simu. Okay, hiyo simu ndani itakuwa ya mwisho. Hello. Salama, anaongea nani kutoka wapi? Kutoka wapi? Karibu. Karibu, tunasikiliza maoni yako. Niko Kilimanjaro. Kutoka hapo Kilimanjaro, karibu, tunasikiliza maoni. Niko na wale watu hapa hao. Kwamba hizi mbegu za mfano za maharage ndio hazipo kwenye maduka yanauza mbegu za pembejeo. Okay. Kwa wanazungumziaje usambazaji wa mbegu za maharage ili wakulima waweze kuzipata kwa urahisi? Okay, sawa, amesikia. Lakini vile vile kuna mbegu ya alizeti kwa inaitwa standard iliyosambazwa mwaka juzi na mwaka jana. Haikuwa kwenye ubora unaotakiwa. Kwa hiyo wanazungumziaje kuhusu kuongeza ubora wa mbegu ya alizeti? Okay, sawa. Ashukuru sana. Okay, asante. Tuanzie hapo sasa. Ndio. Ndugu mtangazaji, nashukuru. Naomba kujibu maswali ya msikilizaji kutoka Moshi. Swali la kwanza alisema kuhusiana na maharage upatikanaji wake. Hasa tunazalisha aina nyingi za maharage. Tuna maharage yanaitwa Kalimaoyole, tuna maharage yanaitwa Sailiani 13, na maharage yanaitwa Uyole njano, kuna maharage yanaitwa Lyamungo 90, maharage yanaitwa Lyamungo 85. Hayo maharage yote yanazalishwa na wakala wa mbegu za kilimo, na tunazalisha kwenye mashamba yetu mbalimbali. Hayo maharage yanapatikana, na yanapatikana kwenye maduka yetu, ila kuna baadhi ya wateja yani mawakala wanachukua hizo mbegu pia wanaziuza kwenye maduka yao. Na kwa mawasiliano zaidi kwa wakulima wengine nitawatajia namba za afisa masoko, ambao watakuwa na uhitaji wanampigia afisa masoko moja kwa moja, anawaelekeza sehemu au vituo vyetu vya mauzo ambapo wanaweza akapata hizo mbegu. Maana hasa tupo Tanzania nzima. Okay, sawa. Tunakuja ili swala la maharage na mbegu ya alizeti standard seed. Ile mbegu ya alizeti standard seed so mbegu. Yaani standard seed ni mbegu ya kawaida ambayo kwa sasa tuna mbegu ya alizeti ambayo inaitwa Record, ambayo ni mbegu bora iliyothibitishwa. Ile mbegu ya standard ilikuja baada ya kuwa na upungufu wa mafuta nchini. Serikali ikaamua ilete mbegu ili wakulima wachukue ile mbegu waipande, ambayo ni standard seed, waipande. Lengo kubwa ni kupata au kuongeza mafuta kwenye nchi. Lakini kuanzia msimu wa mwaka jana tumesambaza mbegu ya standard ya alizeti Record, ambayo ni mbegu iliyothibitishwa, mbegu bora, na ndio tunaendelea nayo mpaka sasa hivi. Tunaendelea kusambaza mpaka mwaka huu tutasambaza mbegu bora ya alizeti Record ambayo ni nyingi, na sasa hivi kwenye vituo sehemu zote ambazo tupo 88 mbegu za alizeti Record unaipata pale kwenye vituo vyetu vya. Sawa, tuhitimishe sasa. Tukitaka kupata elimu kuhusiana na masuala ya uzalishaji wa mbegu za mizizi na nini, ulimaji wake, kwa sababu kuna watu hapa wametaka namna ya kulima na nini. Tunawapataje nyinyi ili muweze kutupa hiyo elimu? Kiutendaji ofisi zetu zipo Geita mjini, eneo la Mwatorole, lakini nitataja namba za simu. Tunapatikana ambapo ukipiga utanipata mimi kama katibu. 0784 682707. Nitarudia 0784 682707, au namba ya mwenyekiti ambayo yupo Sengerema ni 0753 97 87 30. 0753 97 87 30. Tukitaka kupata elimu kuhusiana na uzalishaji wa mbegu, pengine utunzaji, mkulima anaweza akafahamu, kwa sababu kuna changamoto ya wanalalamikiwa sana maafisa kilimo. Hawafiki kwa wakulima. Maafisa kilimo mpo mjini bana, mjini tunalima, watu hawalimi mjini, nyinyi mpo mjini. Sasa tunawezaje kuwapata nyinyi? Tutajie hizo namba. Basi tuwapigie hata simu. Sisi wakala wa mbegu za kilimo hasa tunapatikana Tanzania nzima. Na unapokuwa na uhitaji wowote, uhitaji wa mbegu, uhitaji wa ushauri, unatupata. Kwa mawasiliano zaidi kuna namba ya afisa masoko ambayo tutahitaji hapa. Anaitwa Edward Mbugi na masuala ya masoko. Sio ndio masuala ambayo atatupa elimu. Masoko pamoja na kilimo. Kwa hiyo anaelewa masuala ya kilimo. Anaelewa. Kwa hiyo akiwa kuna kuna swala linamhusu mwingine lazima atakuunganisha na wewe mwingine. Kwa hiyo nataja namba ya Edward Mbugi ni 0755 92 14 92. Hiyo unampata Mr. Edward Mbugi, na kama una changamoto yoyote inatatuliwa kuhusu kilimo, kuhusu upatikanaji wa mbegu. Tunaomba urudie. Naomba nirudie 0755 92 14 92. Sawa, mtazamaji unaweza ukawapigia hawa bwana hasa, lakini pia hawa wazalishaji wa mbegu za mazao ya mizizi, uweze kupata elimu kuhusiana na uzalishaji pengine, ama umekwama kwenye kilimo kwenye sehemu fulani, umeshindwa kufika katika ofisi zao, unaweza kuwapigia kwa hizo namba ambazo amezitaja ili upate elimu. Tuepukane na hiki kilimo cha utamaduni ama kilimo cha mazoea. Sasa dunia imehama huku, tuingize hii sayansi kwenye kilimo ili tuweze kupata tupate mazao mengi, lakini tuongeze tija katika kilimo, kwa sababu nchini Tanzania miongoni mwa sekta ambazo zinategemewa na watu wengi ni pamoja na sekta ya kilimo, kwa sababu watu wengi kwanza wamesomeshwa na wakulima. Fedha wakulima imetumika sana kwa ajili ya kusomesha watoto ambao wapo katika sekta nyingine. Kwa maana hiyo kilimo tunasema uti wa mgongo wa taifa hili la Tanzania. Mimi ni Al-Habib Abdullah Osman Firuz ambaye nimekuongezea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini sikuwa peke yangu, na nilikuwa na mwenzangu Jehovah Leslie Kishia, tukiongoza pamoja jambo hili kuanzia mwanzo mpaka hapa. Tunaenda kusema kwa heri, lakini pia tulikuwa na mgeni wetu ambaye alishaondoka hapa. Yeye ni mtaalamu, ni makamu mwenyekiti, yani makamu mwenyekiti wa mawakala wa bima hapa kanda ya Ziwa. Kwa maana hiyo yeye alitueleza masuala mbalimbali ya bima, na yakatoa namba yake. Ukipata changamoto yote kuhusu bima, unahitaji elimu namna gani unaweza ukapata haya masuala ya bima, unaweza ukampigia yule makamu mwenyekiti, atakupa ujumbe ama atakuelimisha kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo unaweza mkazitatua kwa pamoja. Kwaheri mpaka wakati mwingine.